ya maisha haya. Na wakati mwingine tunakata tamaa sana, tunafikiri kwamba Mungu ametuacha. Lakini kwa wimbo huu tunataka kuwaletea habari njema kwamba Bwana yuko pamoja nasi. Tukipita mabondeni anatembea pamoja nasi. Tukiwa milimani yuko pamoja nasi hata milele. Asante kwa wimbo mzuri.
ambao tumeweza kusikiza, ya kwamba ijapo tuko katika hali gani, Bwana hatuachi. Na niposa jioni ya leo tungali tunalitangaza neno la Bwana Yesu hapa katika maeneo haya ya Stoniadhi, na tunazidi kualika wenyeji wakaweze kuingia ili kwamba tukaweze kusikia neno la Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanaosikiza wakiwa nyumbani, Bwana Yesu aweze kuwabariki. Na kama tulivyosema, hakika tutakuwa hapa maeneo haya mpaka tuweze kulifundisha neno la Mungu kwa ufasaha na pia kwa undani kabisa, neno liweze kupata kueleweka na liweze kueleweka kabisa, ili shetani anapoleta uongo, kila mmoja awe tayari kuweza kusema ya kwamba imeandikwa ya kwamba ni hivi na hivi, wala sivyo hivyo unavyosema. Nataka kuwakaribisha wote. Kwanza niwasalimu jioni njema, hamjamboni mkiwa mbali, mkiwa karibu, mkiwa manyumbani, na wasalimu tena hamjamboni. Naam, asanti. Ningependa tuweze kuanza na ombi ili tuweze kuanza na fundisho la siku ya leo. Tuamini na tuombe. Takatifu Baba na Mungu wetu, unayekaa juu mbinguni, jina lako likaweze kupata sifa jioni ya leo. Ni asante kwa wema wako, fadhili zako na pia rehema zako. Umetukirimia kuona jioni nyingine ambapo Mungu tuliweza kukuomba ya kwamba ukaweze kutufanikisha siku hii ya leo. Na Mungu wetu umekuwa mwaminifu kwetu, maana umekuwa nasi, umekuwa na kila mmoja wetu katika kijiji hiki, umekuwa na watazamaji wanaotutazama wakiwa mbali, wanaojifunza wakiwa mbali na karibu. Mungu umeweza kuwa pamoja na sisi kwa wote, na ndiposa jioni ya leo nachukua nafasi hii uweza kulihimidi, kulitukuza na kuliinua jina lako kwa wema huu ambao umeweza kututendea. Tunaomba tunapoanza ukaweze kuwa nasi, ukaweze kutuongoza. Roho wako Mtakatifu aliye mkufunzi wetu daima, azidi Baba kutufundisha, azidi Baba kutuongoza katika haki, na ili kwamba lolote ambalo tutakaokuwa tukilisema hapa na kulinena na kulifundisha likaweze kuwa ni msaada kwa wenye ambao watakaosikia. Tunaamini ya kwamba umesikia maombi yetu na umetujibu. Lida mitambo ambayo tunayoitumia, kwani katika jina lako na la Yesu Kristo aliye haki yetu tumeomba na tukuamini. Amen. Asanti. Jioni nyingine ya leo ambapo wapendwa tunazidi kuwakaribisha katika maeneo haya, na tunazidi kufundishana. Tulikuja hapa si kwa sababu ya neno lingine, ila tu ni kufundishana, yaani kufundisha maandiko kwa njia undani, kama vile tulivyoona siku ya jana ya kwamba dunia imeweza kujaa udanganyifu. Watu wameweza kujitokeza wakiwa na mambo ambayo ni mambo ambayo ni ya uongo, mambo ambayo ukiwauliza msingi wake hawata kujibu. Na ndiposa tumekita kambi katika sehemu hii tuweze kufundisha, fundisha ukweli na ukweli ulio wa ambao ukweli ambao utakaweza kueleweka kupitia kwa njia ya maandiko. Hapa kama unatufuatilia utasikia sana sana tunasoma mafungu mengi kuliko mambo mengine yote. Kwa sababu gani? Tulikuja hapa ili kwamba tukaweza kufundisha maandiko. Mwalimu wangu, naam. Nisomee katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ambayo ni ya 4 aya yake ambayo ni ya 2. Timotheo wa pili 4:2. Naam. Lihubiri neno. Lihubiri neno. Maandiko inatupa kibali ya kuweza kulihubiri neno. Uwe tayari wakati ukufaao. Yaani tuwe tayari wakati ufaao na wakati usio kufaa. Hata na wakati usio kufaa. Naam. Karibia. Tukaribie. Kemea. Tukemee. Na kuonya kwa uvumilivu wote. Na pia tuweze kuwaonya watu kwa uvumilivu wote. Na mafundisho. Na mafundisho. Ndio maana tumeweza kuja hapa
ili tukaweze kuyafanya mambo ambayo Biblia imeweza kutupa ruhusa ya kwamba tulihubiri neno wakati unaofaa na wakati usiofaa. Mara nyingi utaweza kutupata hapa, hata saa zingine bado kuna mvua, lakini tuko hapa sisi kwa sababu neno limetupa ruhusa ya kuweza kulitangaza. Leo naona anga iko shwari na naona anga liko sawa. Kwa hivyo wapendwa, nazidi kuarika katika mkutano wa siku ya leo kaweza kujitokeza kwa wingi. Leo tuko na maneno mengi ambayo tuko tayari kuweza kuambia. Na niposa, nataka tuingie katika fundisho letu na siku ya leo. Jana tuliweza kuangalia mwanadamu, jinsi mwanadamu alivyo, jinsi mwanadamu alivyo mdhaifu, jinsi mwanadamu alivyo mwenye dhambi. Na tukaona kwamba pasina nguvu ingine mwanadamu hawezi. Nataka tuweze kuanza pahali ambapo tulimalizia siku ya jana. Kitabu ambacho ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 4. Kitabu ambacho ni cha waraka wa kwanza wa Yohana, sura yake ambayo ni ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia ilisema siku ya jana ya kwamba tazameni ni upendo wa namna gani Mungu aliyopenda nao mpaka akaweza kuwaita na kuwafanya nyinyi kuwa wana. Mwalimu, umefika? Hivi nasema, ndio. Tazameni ni pendo na namna gani? Naam. Alilotupa Baba, ndio, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Naam, anasema kwamba tazameni ni upendo wa Baba, upendo mkuu sana ambao Mungu Baba aliweza kutupa sisi tuweze kuitwa wana wake. Naam, endelea mwalimu na andiko. Inasema, ndio, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Ndio. Na ndivyo ilivyo. Ehe. Kwa sababu hii, ehe, ulimwengu haututambui, ndio, kwa kuwa haukumtambua yeye. Sasa nataka uwe katika, tumesoma aya kwanza, enda ya aya 4. Aya inasema kila atendaye dhambi. Kila, nataka tuanze sasa hapo. Kila atendaye dhambi afanya uasi. Afanya uasi. Kwa kuwa dhambi, ehe, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Yaani kila atendaye dhambi anafanya uasi. Kwa sababu gani? Dhambi ni uasi. Hebu enda aya 6. Aya 6 inasema, ndio, kila akae ndani yake. Hebu soma 5. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa. Kumbe Yesu aliweza kudhihirishwa ili aziondoe dhambi. Ili aweze kuziondoa dhambi. Na dhambi haimo ndani yake. Na dhambi haimo ndani yake. Sasa soma hiyo 6. Kila akae ndani yake. Kila akae ndani ya Yesu hatendi dhambi. Hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi. Naam. Hakumuona yeye wala hakumtambua. Ndio. Asante mwalimu. Tumeona ya kwamba jinsi Mungu alivyotupenda, na ijapo aliweza kutupenda, anazidi kutufundisha kwamba kila atendaye dhambi hufanya uasi. Kwa sababu dhambi ni uasi. Tunapotenda dhambi, wapendwa, mara nyingi ama tunapotenda dhambi huwa tunaziasi sheria za Mungu. Tuliangalia siku ya jana, tukatazama sijui jana ama juzi, tukaingia katika shamba la Edeni, tukaingia tukapata katika kitabu cha Mwanzo sura yake ambayo ni ya 3, mwalimu Kibia, aya yake ambayo ni ya 17 na 18, tukaona ya kwamba Adamu alipoanguka katika dhambi, tukaona ya kwamba Mungu alifanya mambo ama dunia iliweza kupata laana na pia yeye mwenyewe akaweza kulaaniwa. Mwanzo 3:17. Naam, na 18. Akamwambia Adamu, akamwambiaje? Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Naam. Ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale. Ndio. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Jambo la kwanza, dhambi ikafanya ardhi ama dunia nzima iweze kulaaniwa. Pili, kwa uchungu utakula mazao yake. Akaambia kwamba kwa uchungu utakula mazao ya ardhi siku zote za maisha yako. Ndio. Michongoma na miiba itakuzalia. Michongoma na miiba kama mnavyoona itawazalia ama itazaa katika ardhi. Nawe utakula mboga za kondeni. Nawe utakula mboga za kondeni. 18. Ndio tumemaliza. Oh, umemaliza. Asante, asante. So tunaona kwamba
kwa sababu ya dhambi, mwanadamu akaweza kupatwa na laana, ama laana ikaweza kumpata mwanadamu. Na mwanadamu alipolaaniwa hakulaaniwa peke yake, bali alilaaniwa pamoja na ardhi. Na tukaona kwamba mimba, michongoma ikaweza kumzukia. Na sasa tuulize, je? Je? Dhambi huwa inafanya nini? Ama dhambi ilianza, tunaona kwamba ilianza na Adamu. Lakini je, kuna mambo mengine ambapo ama ambayo dhambi huleta? Kitabu ambacho ni cha Yakobo 1:15. Mwalimu, Yakobo 1:15. Ndio. The book of James. James 1:15. Nasema aje? Halafu ndio ile tamaa ikiisha kuchukua mimba. Kumbe kuna hatua ya kuweza kutenda dhambi. Ati ile tamaa, hebu anza mstari wa 14. Yotuwe na mfululizo. Lakini kila mmoja, kila mmoja ujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Hiyo kumbe ni tamaa inafanya vijaribiwe. Huko akivi akivutwa ndio na kudanganywa. Naam. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, ehe, huzaa dhambi. Yaani tamaa ama kutamani huzaa dhambi. Na ile dhambi ikiisha kukomaa, nae dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Inazaa mauti. Asante mwalimu. Kumbe kuna hatua ama kuna jinsi ambavyo dhambi ama kuna process ambayo dhambi huwa ina adapti kama inachukua. Kwa mfano, nataka kutuingia katika mfano wa Biblia. Tuingie katika Edeni. Tuingie Edeni mwalimu sasa. Naam. Ingia Edeni katika Biblia. Unapoingia Edeni, tuangalie jinsi ambavyo mwanadamu aliweza kuanguka katika dhambi. Tuone ni hatua gani ambazo aliweza kuzichukua mpaka akaweza kuanguka katika dhambi. Kitabu cha Mwanzo 3:6. Mwanzo 3:6. Ndio. Mwanamke alipoona ya kuwa jambo la kwanza ndio uweze kutenda dhambi, jambo la kwanza lazima uone. Huwezi tenda dhambi pasina kuona. Alafu alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, ndio wapendeza macho, eh, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Naam. Basi alitoa katika matunda yake akala. Kwa hivyo sehemu ya pili aliweza ku take action. Alipoona akaona ya kwamba hakika huu mti ni wa kutamanika. Kwa hivyo step number 2, step number 2 tumeona ni kuona, akatazama, akaona. Step number 2 inakuja kutamani. Kwa sababu aliona ya kwamba huu mti ni wa kutamanika. Na alipoyaona hivyo akafanya ni step number 3. Akaona ya kwamba akautoa ama akachukua lile tunda. Yaani aka take action. Na niposa tunaona ya kwamba dhambi iko na hatua. Pia nataka kutoa mfano mwingine. Kuna mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Akan mwana wa Karimu. Mwalimu namjua. Akan mwana wa Karimu. Ingia katika kitabu cha Yoshua. Tusikie jinsi ambavyo dhambi inavyo ama hatua za dhambi. Yoshua. Yoshua sura yake ambayo ni ya 7. Yoshua 7. Eh, tuanze 19. 19. Hey. Yeshua 7:19 inasema hivi. Tuende mpaka 21. Yoshua akamwambia Akan. Yoshua akasemaje? Mwanangu. Nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli. Ndio. Ukaungame kwake. Wacha kwanza nitoe niweze kufafanua jambo hili. Ilikuwa ni hivi. Ilikuwa wakati wana wa Israeli walipokwenda kuteka mji, waliweza kuambiwa ya kwamba ama kutahadharishwa ya kwamba chochote watakachokiona pale kikaweze kuteketezwa chote, lakini Akan mwana wa Karimu aliweza kuimba vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa amesema ya kwamba zile nyasi zikaweza kuteketezwa zote ziwe nini. Sasa mwalimu endelea. Yeshua akamwambia Akan mwanangu, naam, nakusihi mtukuze Bwana Mungu wa Israeli. Ukaungame kwake, naam, uniambie sasa ulilolitenda. Usinifiche. Ndio. Akan akamjibu Yoshua akasema,
Kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli. Nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri, shikilia. Akan akasema hivi, mimi hakika nimetenda dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ana akaanza kuelezea, mimi nilipoona, sema hivyo. Nilipoona nyara nzuri. Kwa hivyo jambo la kwanza, kama vile mkewe Adamu alivyotangulia pia kusema alipokuwa akielezea jinsi alivyokuwa katika dhambi, jambo la kwanza alianza na kuona. Pia Akan anasema kwamba alipoona nyara nzuri alifanya nini? Nilipoona nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani. Asante mwalimu. Yani hatua ya pili, kama vile mkewe Adamu alivyofanya, pia tunaona Akan mwana wa Karimi pia anarudia lile jambo ya kwamba alipoona akaweza kutamani. Alafu nilipoona katika nyara za joho za Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari na za dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitoa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema. Asanti. Kumbe alivyovitamani, yani baadaye akavitoa, akavichukua. Kwa hivyo tumeona dhambi iko na hatua. Hatua ambazo ni hatua tatu. Hatua ya kwanza tumeona kwamba ndipo uweze kufanya dhambi, lazima kitu ya kwanza ukaweze kuona. Jambo la pili ukaweze kutamani. Ya tatu ukaweze kufanya kitendo. Mwalimu. Naam. Kama mkewe Adamu angeliona lile tunda, alione tu hivi, angeanguka kwa dhambi? Kuona tu. Hangeanguka kwa dhambi kwa sababu si aliona tu. Kuona kusemi ya kwamba angeanguka kwa dhambi. No. Akan mwana wa Karimi alipoona hizi vitu, aone tu azitazame hivi, je, angeanguka kwa dhambi? Hapana. Lakini kuna vitu zingine ambavyo aliendelea kufanya. Alivitamani. Kumbe dhambi kama vile tulivyoambiwa katika Yakobo 1:15 ya kwamba huzaa tamaa, huzaa na dhambi pia hivyo hivyo huchukua mimba, na inapochukua mimba dhambi huzaa mauti. Na ndiposa jioni ya leo tumekuja kuweza kufundisha jinsi mambo ambavyo yalivyo hasamno katika utendaji wa dhambi na jinsi ambavyo tunaweza jitoa katika mahali pale. Mwalimu, naam, nataka tuangalie kidogo tu. Wakati dunia ilipo, ama tumesoma katika kitabu cha Mwanzo 3:17-18, tukaona ardhi kaweza kulaaniwa. Hebu tuingie katika kitabu cha Mwanzo, bado hiyo Mwanzo 4, tuone je, ni mambo gani ama ni madhara gani ilizidi kuingia katika ulimwengu, ama katika ulimwengu ule. Kitabu ambacho ni cha Mwanzo 4. Mwanzo 4. Ingia katika ayati ya tisa uendelee mpaka 12. Bwana akamwambia Kaini. Ni sasa ni habari za Kaini sasa. Akamwambia aje? Yuko wapi Habili ndugu yako? Habili yuko wapi ndugu yako? Akasema sijui. Ndio. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Umeanza aya 9. Hebu rudi hapo kidogo kidogo hapale ambapo ana ama hebu endelea tu kusoma tusikie. Akasema umefanya nini? Ndio. Sauti ya damu ya ndugu yako. Oh ya, ndio sawa, endelea. Inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Yaani Kaini akalaaniwa katika ardhi iliyofungua kinywa chake kumeza ipokee damu ya ndugu yako. Ndio. Kwa mkono wako. Naam. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Ndio. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Naam. Kaini akamwambia Bwana, ndio, adhabu yangu imenikulia kubwa. Ndio. Haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Asante mwalimu. Naam. Tumeona kwamba kwa sababu ya dhambi
bado dunia ilizidi kupokea laana. Na tukwenda kwamba inazidi kupokea laana kwa sababu wanadamu wanazidi ama walizidi kuweza kutenda dhambi. Na tunaona kwamba dunia ikazidi kupokea laana, na dunia ambayo haikuwa wanadamu ni wanafanya dhambi, lakini dunia ndio inachukua ule mzigo pamoja na wanadamu. Na pia wanyama waliweza kuingizwa pale. Kwa mfano gani? Hebu mbona nimeingia katika sita. Sita. Ya, hiyo Mwanzo sita. Andiko la ngapi? Aya saba. Aya saba inasema. Bwana akasema. Akasemaje Bwana? Nitamfutulia mbali mwanadamu. Nitamfutulia mbali mwanadamu kwa sababu ya uasi na dhambi. Niliye muumba usoni pa nje. Ndio. Mwanadamu na mnyama. Na kitambacho na ndege wa angani. Asanti mwalimu. Yaani Mungu kwa sababu ya dhambi zilivyozidi katika uso wa dunia, Mungu akaapa akasema kwamba hakika nitamfutilia mwanadamu na mnyama na kitambaacho, yani kila kiumbe, kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Wapenzi, hivi ndivyo dhambi ilivyo na nguvu. Yani dhambi zetu zinafanya mpaka wanyama, inafanya mpaka viumbe vyote vikaweze kuangamia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi tunavyovitenda. Hakika wapendwa, hii ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana, kwa sababu tazama wanyama ambao hawana hatia pia wanaingizwa, tunaona wakiangamizwa kwa sababu ya dhambi zetu. Mwalimu, soma katika aya 13. Aya 13 inasema, Mungu akamwambia Nuhu. Akamwambiaje? Mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu. Mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu. Kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Ndio. Basi. Basi. Nitawaharibu pamoja na dunia. Asante mwalimu. Yaani tunaona consequence ya dhambi. Mungu akaapa akasema kwamba wanadamu pamoja na wanyama, kwa sababu ya uasi na kwa sababu jinsi ambavyo wameweza kuasi, nitaangamiza ama nitawamaliza, na mwisho wa kila kiumbe utaweza kufika. Na ni pesa mwalimu. Naam. Hebu tuingie katika kitabu cha Warumi. Tutazame pale. Warumi, ni kwa sababu gani? Kwa sababu hata wanyama waliweza kuingizwa katika hali ya kuangamia kwa sababu ya dhambi za mwanadamu. Warumi sura yake ambayo ni ya 8, aya yake ambayo ni ya 19. Inasema, aha, kwa maana viumbe vyote pia ndio vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Ndio. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili. Ndio. Si kwa hiari yake ila kwa sababu yake. Naam. Yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Asante. Tumeona ya kwamba viumbe vyote viliweza kuingizwa katika utumwa ama ziko katika utumwa kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Ni huzuni kubwa ambapo tunafanya ardhi ama dunia ikaweze kuwa dunia mbaya ama ikaweze kuwa haipendezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi ambazo tunazozitenda. Hakika ni jambo la kuhuzunisha sana, lakini tungali tunatumaini ambao tutakuja kuangalia. Lakini tuulize, ni kwa sababu gani Yesu hajaangamiza dunia ili hali wanadamu wanazidi kutenda dhambi ama wanazidi kudhoofisha dunia ama ulimwengu wanapotenda mambo yao ambayo ni ya dhambi? Kitabu ambacho ni cha Petro wa pili, mwalimu. Petro wa pili. Petro wa pili 3. Tatu ngapi? 9. Inasema 3:9 Petro wa pili. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, lakini kama wengine wanavyokudhania kukawia. Bali huvumilia kwetu, maana hapendi mtu yeyote apotee. Yesu hapendi mtu yeyote aweze kupotea, bali wote wafikirie toba. Asanti. Kumbe dunia haijaangamizwa, wanadamu hawajaangamizwa kwa sababu Mungu ambaye tuliyemsoma hapa, tukaona kwamba ni mwingi wa rehema, ni mwenye neema, mwenye kufadhili ama mwenye fadhili nyingi. Hakawii ama amekawia
kuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hataki mwanadamu yeyote akaweze kupotea, bali anavumilia ili kwamba kila mwanadamu akaweze kufikia ama kufikia toba ama akaweze kutubu. Sasa tulizane, tutafanyaje ama tutafanyaje? Kwa sababu gani? Yesu ametuambia hivi ya kwamba yeye amekalia kuja kwa sababu anataka kila mmoja aweze kufikia toba, na hataki mtu ambaye ama hata mmoja akaweze kuangamia. Mwalimu, kimbia katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli. Ezekieli sura yake ambayo ni ya 18 aya yake ambayo ni ya 32. Inasema. Ehe. Maana mimi sikufurahii kufa kwake afae, asema Bwana. Yaani kama tulivyosoma katika aya ambayo imeweza kutangulia ya kwamba Mungu ama kuja kwa Yesu umekalia kwa sababu anagojea kila mtu aweze kufikia toba, kwa sababu hataki kila mtu ambaye hata mmoja akaweze kupotea. Sasa naye nabii Ezekieli, ama Mungu anaponena na nabii Ezekieli, anamwambia ya kwamba hakufurahia katika nini, mwalimu? Inasema maana mimi sikufurahi kufa kwake. Yaani hakufurahia kufa kwake afae. Ehe. Anasema Bwana Mungu. Ndio. Basi gairini mkaishi. Yaani Mungu anasema hivi, basi gairini, ama tubadilishe mawazo, matendo yetu, tukaweza kuishi. Nimaliza andiko. Naam. Ndio. Kumbe tunaambiwa kwamba tugairi, na tukigairi kama vile tulivyoona katika kitabu cha Yona ya kwamba wakati wa Ninawi walipo patiwa habari na nabii Yona ya kwamba watakuja kuangamizwa, wakaweza kugairi mabaya, wakaweza kujitia mavazi ya magunia, wakaweza kutubu dhambi zao na kuziungama mbele za Mwenyezi Mungu, tukaona ya kwamba Mungu akaanza kwa rehemu. Na ndiposa pia na sisi Mungu anasema hivi, tunapogairi ama tutakapogairi, hakika naye Mungu atagairi mabaya ambayo amekusudia kutendelea sisi. Wapenzi wasikizaji na wale ambao wanaosikiza wakiwa manyumbani, tunazidi kuangalia na kutazama jinsi ambavyo dunia hadi sasa tumeweza kujiingiza katika dhambi, na jinsi ambavyo tunaweza kujitoa katika ile dhambi. Na tumeona ya kwamba hakika lazima tukimbilie katika kwa Mwenyezi Mungu, na tunapokimbilia pale tukaweze kugairi, tukaweze kuungama dhambi zetu, tukaweze kuziacha. Na tukifanya hivyo pia naye Mwenyezi Mungu ataweza kuyagairi na kuyaasha na ama na kutusamehe yote. Mwalimu, naam, tunapoangalia katika kitabu cha Yeremia kama tulivyokiangalia jana, sura yake ya 13, nataka tuende kwa upesi kwa sababu tulikuwa tumekisoma sura yake ambayo ni ya 13 aya yake 23, Biblia ilisemaje? Je, Mkushi aweza kuibadili ngozi yake? Yaani Mkushi ama Mwafrika anaweza kubadilisha ngozi yake au chui madoadoa yake? Au chui, je, aweza kubadilisha madoadoa yake? Kama aweza, basi kama Mkushi aweza kubadilisha ngozi yake ama rangi yake, na chui aweza kubadilisha madoadoa yake, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema. Basi na sisi tunaweza kutenda mema, sisi ambao ninyi mliozoea kutenda mabaya. Sisi ambao tulizoea kutenda mabaya. Kwa hivyo wapendwa, hakika tunajua kwamba kama jinsi ambavyo tunavyoishi ama tunavyoona ni kwamba mimi siwezi badilisha rangi yangu, wewe huwezi badilisha rangi yako, chui hawezi kubadilisha madoadoa yake aitoe aweze kuwa na ngozi ambayo ni ngozi ya rangi moja. Na hivyo hivyo Mungu anasema ya kwamba sisi tulio wabaya hatuwezi kubadilika na kutenda yaliyo mazuri. Kwa nini? Kitabu ambacho ni cha Ayubu 14:4. Ayubu 14. 4. Inasema 14:4 Ayubu. Je, ni nani awezaye kutoa kitu? Okay, ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi?
kitoke katika kitu kichafu. Yo. Hapana awezaye. Hapana awezaye. Kwa nini? Kwa nini mtu kwa nini haiwezekani mtu kupata kitu kichafu katika ama kitu kisafi katika vitu ambavyo ni vichafu? Kitabu ambacho cha Zaburi sura yake ambayo ni 51 aya yake ya 5 tunapata jibu pale. Zaburi 50 na ngapi? 51 5. 51 5 Zaburi. Yo. Tazama mimi. Tazama mimi. Naliumbwa katika hali ya uovu. Niliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Asa ehe. Endelea. Tazama. Yo. Wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Sikiria. Yaani mwandishi wa Zaburi bali Zaburi anasema hakika kitu kisafi hakiwezi kutoka katika vitu vichafu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi niliumbwa katika dhambi, yani mamangu aliweza kunichukua mimba yangu hatiani. Kumbe kile ambacho kilichotoka pale ni kitu ambacho ni kichafu. Na tumeona kwamba hatuwezi badilisha nafsi zetu ama mawazo yetu pasina rakojea pale. Sasa tuone je, kwa sababu hatuwezi tukaishi ya kwamba ama tukaishi tukiwa wenye dhambi, lakini itabidi wanadamu waweze kufanya nini? Kitabu ambacho ni cha Isaya 53 tuone dawa pale, kwa sababu dawa inakuja sasa. 53 Isaya. 53 aya yake ambayo ni ya 5. 53 5 inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Yesu aliweza kujeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Akachubuliwa. Alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yeah. Na kwa kupigwa kwake, sisi tumepona. Yaani kwa kupigwa kwa Yesu sisi tukapona. Yaani nabii Isaya akaweza kutabiri kuja kwa mwana wa Adamu ama kwa mwana wa Adamu, ili kwamba akaweza kuja na dawa ambayo ni ya dhambi katika dunia hii. Mwalimu, naam, leo nataka tuende speedy. Ndio kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Leo anga iko safi kabisa. Hatuangalii juu juma ati manyunyu msijui mvua inakuja. So waraka wa kwanza wa Yohana umeingia katika 3. Niko hapo. Hebu tuendelee, tuanze ile tulikuwa tumeanza nayo 5 hadi 8. 5 hadi 8 waraka wa kwanza wa Yohana 3. 4. 3 ama ngapi? 5. 5. Yaani waraka wa kwanza wa Yohana 3. Anza aya yake ya 5 twende mpaka 8. Inasema, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi. Yo. Na dhambi haimo ndani yake. Kila akaye ndani yake atende dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye. Yo. Wala hakumtambua. Hey. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Asanti. Tunaona ya kwamba Yesu ni sharti ama ni lazima angeweza kuingia ili aweze kukomboa mwanadamu kwa dhambi ambazo zilikuwa zimemlemea. Na tukaona ya kwamba Yesu akaweza kuzaliwa, akaweza kuja katika ulimwengu huu ili kwamba aweze kuchukua dhambi ambayo ilikuwa imetendwa, ambayo tulirithishwa kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza ambao ni Adamu na Eva. Lakini mwalimu, je, katika mioyo yetu, je, twaweza wenyewe kuweza kubadilisha ama kujibadilisha ama kutenda mema? Kitabu ambacho cha Warumi. Warumi. Warumi sura yake ambayo ni ya 7. Warumi 7. Aya ngapi? Anza aya ya 14 na tuendelee. Inasema pale 14. Kwa maana twajua ya kuwa, Torati asili yake ni ya rohoni. Ndio.
Bali mimi ni mtu wa mwilini. Mimi ni mtu wa mwilini. Nimeuzwa chini ya dhambi. Ndio. Maana sijui nifanyalo. Hey. Kwa sababu lile nilipendalo kulifanya silitendi. Ndio. Bali lile nilichukialo ndilo nilalolitenda. Yaani jambo ambalo mimi ninataka kulitenda, yaani jambo lile nzuri ambalo mimi natamani sana nilitende, mara nyingi mwanadamu kama mimi tunapata kwamba hatulitendi. Bali lile mbaya ambayo hatustahili kulitenda, mara nyingi tunajipanda ama tunajipata tunalitenda. Endelea na andiko. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, hey, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, ndio basi sasa, hey, si mimi nafsi yangu ninayatenda hilo, mm-hmm, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Ndio kwa maana, hey, najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Ehe. Kwa kuwa kutaka nataka, lakini bali kutenda lililo jema sipati. Siwezi. Kwa maana lile jema lililo nilipendalo silitendi. Ndio. Bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Ndio. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi kaa ndani yangu. Hey. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema lipo lililo baya. Yes, 24. 24 inasema. Hey, ole wangu ole maskini. Wangu maskini. Ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Yaani tumeona ya kwamba mwanadamu hata ukijaribu namna gani huwezi. Kwa sababu gani? Naam. Unasema kwamba leo ama mwalimu, kuna wakati ambapo mimi nilikuwa navuta sigara. Nilikuwa mtaji wa sigara. Na pia nilikuwa mnywaji wa pombe. Tenipe kwa mfano wangu. Naam, naam. Lakini Yesu aliweza kuniokoa. Amina. Kutoka mwaka wa ilikuwa mwaka wa 2000. Naam. Mpaka mwaka wa 2010. Hiyo ni miaka 10. Naam. Niliishi nikisema ya kwamba hakika hii sigara sikuwa nanunua sigara mbili. Nilikuwa nanunua sigara kamoja. Nasema hii ni ya mwisho. Hii nikivuta hii ya mwisho. Sitavuta tena. Lakini naenda nasikia hiyo kichwa tena imeanza kuuma saa 7 imefika. Naenda nanunua kamoja, nasema sasa haka nikamwisho. Nilikaa hivyo miaka 10. Sasa mimi nashindwa sasa. Nitafanyaje? Hakika mimi nimeshindwa kabisa. Nimeshindwa kabisa. Kumbe ndani yangu kuna nguvu ambayo, ama ndani ya wanadamu kuna nguvu ambayo inavuta watu katika dhambi. Na hii nguvu, wapendwa, hatuwezi kujiondoa katika pale. Huu ni mtego ambao ibilisi shetani ameweza kutuingiza katika ule mtego, na lazima kuwe na nguvu nyingine ili tukaweza kutoka. Kwa sababu hata mimi kwa takriban miaka 10 nilikuwa katika mtumwa wa dhambi, mtumwa ambaye alikuwa ameuzwa chini ya dhambi, chini ya uvutaji wa sigara na bangi. Lakini hakika namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku moja, siku ya siku, iliweza kupambazuka na nikaweza hakika nikabatizwa. Hiyo siku mwalimu, acha nikupe mfano. Ilikuwa ni asubuhi. Hata wakati nilipojiunga katika kanisa, hakika watu walikuwa niangalia, na mara nyingi nilikuwa hata natoka kanisani naenda navuta sigara kangu lakini narudi. Na kuna chachi ambayo ilikuwa ya huko nyumbani. Lakini walikuwa wanajua, kaniambia hakika tunakuombea. Hawakunifukuza kanisani. Waliniambia hakika tutakuombea. Wewe enda ukipunguza. Kwa sababu wanajua kwamba mwanadamu mara nyingi anakuanga ni mateka. Na anapotekwa mateka ama anapokuwa mateka wa shetani, kutoka pale inakuanga ni mtihani. Lakini sharti kama uwe mtu ambaye ni mtu willing, ama jambo la kwanza uwe ni mtu willing kuweza kutoka pale. Kutoka hapo Mwenyezi Mungu ataweza kukusaidia. Na ndiposa ile siku nilikuwa naenda kubatizwa, ile asubuhi nakumbuka sana, niende kanua kasigara kamoja asubuhi, na nikaenda nikakavuta. Lakini nikaingia kanisani, lunch hatukuenda lunch, kwa hivyo usikuvuta masaa ya saa 7, tulienda kubatizwa. Na tangu nilipoingizwa katika maji nikatoka hivi, hata siku ya leo sijawahi sikia kiu ya sigara. Hata nasikianga hiyo moshi, nasikia kutapika.
Amina. So nilikuwa naelezea hivi ya kwamba mara nyingi dhambi hutufanya watumwa, ama ya dhambi imetufanya watumwa wa ibilisi, na tunajipata ya kwamba tuko chini ya dhambi na hatuwezi kwa nguvu zetu kuweza kujitoa pale. Lakini je, tutafanyaje? Yohana alipokuwa akiandika katika kitabu cha Yohana Injili moja sura yake ambayo ni ya 29, maandiko matakatifu yanasemaje pale? Na siku ya pili yake, Yohana wa kwanza 1:29, tazama mwana kondoo. Hii ndio hiyo Yohana 1:29. Yeah. Siku ya pili yake. Oh, yeah, ndio. Amwana Yesu anakuja kwake akasema. Ndio, akasemaje? Tazama mwana kondoo wa Mungu. Huyu ndio Yohana Mbatizaji. Akaona Yesu akija kwake, akaambia wanafunzi wake aje. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Hey. Aichukue dhambi ya ulimwengu. Ndio. Kumbe Yesu ndiye aliyekuja hapa ili kwamba akaweze kutuchukulia dhambi ama dhambi za walimwengu wote. Hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine ambaye anayeweza kuchukua dhambi zetu. Na iwapo basi mimi simjui, kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12 ambayo ni ya 12, maandiko yanasemaje? 4:12 Matendo ya Mitume. Inasema hivi. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Yaani hakuna wokovu katika mwingine. Iwapo kuna mwingine, sisi hamtumjui. Lakini ila kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu. Walilopewa wanadamu. Litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Asante mwalimu. Yaani nikusema hivi, hakuna jina jingine, ama hakuna mwanadamu mwingine, ama hakuna mwanadamu. Usidanganywe wapendwa. Msidanganywe ya kwamba kuna mtu ambaye atakusaidia, ambaye utaenda aweza kukusaidie dhambi zako. Yesu peke yake ndiye anaye nguvu hizo za kuweza kuwasaidia wanadamu ama kutubebea dhambi zetu. Na ndiposa aliweza kuja katika ulimwengu wa siku ya leo, na alipoweza kukuja akaweza kuzaliwa, akazaliwa kama mtoto mdogo, ili kwamba siku itakapofika ama timilifu aweze kuichukua dhambi za wanadamu. Mwalimu. Naam. Kitabu cha Yohana, hebu tusikie Yesu anaongea kuhusu nini. Yohana 14:6. Yohana 14:6. Hey. Yesu akamwambia, hey. Mimi ndimi njia. Ndio. Na kweli. Mm-hmm. Na uzima. Naam. Mtu haji kwa Baba, hey, ila kwa njia ya mimi. Kumbe hakuna mwenye anaweza fika kwa Baba ila kwa njia ya Yesu. Nisikia watu wengi, ama nimesikia watu wengi hawatambui Yesu. Lakini Yesu, pasina Yesu basi hatuna tumaini. Ama niaje mwalimu? Ni kweli. Ama tuna tumaini lingine? Ndio hivyo. Hatuna tumaini wapendwa. Unapopiga Yesu mateke ama unapomuondoa Bwana Yesu katika maisha yako, hakika mimi nakuhurumia mpendwa. Kwa sababu gani? Tumeona ya kwamba hakuna jina jingine ambalo linalofaa kutuokoa sisi isipokuwa jina ambalo lina Yesu Kristo. Na Yesu mwenyewe akaweza kuzaliwa ili kwamba akaweze kuchukua dhambi za ulimwengu na za watu wote. Na ndiposa jioni ya leo tumekuja kuwatangazia kwamba hakuna mwanadamu mwingine, wapendwa, msidanganywe. Mtu asije akawaambia kwamba hakika mimi kama mimi mtu ambaye maybe nimeanzisha kundi langu ama kanisa langu, nikwambia kwamba mimi ukinitumainia mimi hakika utaweza kuokolewa na hakika utaweza kuingia mbinguni. Hata ndugu zetu Waislamu nawaonea huruma kwa sababu hawataokolewa pasi na Yesu. Ama niaje mwalimu? Ndipo hivyo. Lazima, ijapo wanasema kwamba Yesu tunamtambua kwa sababu hata katika Qur'an tuko na sura ambayo ni sura ya Turmariam ambayo ni wanaita Injili. Wanasema Injili iko ndani ya Qur'an. Ambayo hiyo sura ya 19. Ndio hiyo. So wapendwa, ni sharti tukaweze
kuingia ama kumtazamia Bwana Yesu ili kwamba tukaweze kuokolewa. Jambo la mwisho mwalimu, kitabu cha Warumi 2:4 maandiko yanasemaje? Warumi 2:4 tukimalizia. Warumi 2:4 inasema hivi Biblia takatifu, niseme au wa udharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, ndio usijue ya kuwa wema wa Mungu wakuvuta upate kutubu. Yani wapendwa, wema wa Mungu unatuvuta ili tuweze kutubu. Nataka potumbu dhambi zetu, kitabu ambacho tumeweza kukisoma siku ambayo ni ya juzi, kitabu ambacho ni cha Isaya, tuliona ya kwamba Mungu husamehe dhambi, na anaposamehe dhambi anazisahau daima, anasamehe na anasahau. Lakini mwalimu, wacha tuingie katika pia kitabu Isaya, katika nabii Isaya bado kuna tumaini pale. Ingia katika sura yake ambayo ni 55 6 na 7, tusikie na tumaini gani pale. 6 na 7 inasema mtafuteni Bwana. Yani wapendwa, maandiko inasema hivi ya kwamba tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Maadamu apatikanapo, muiteni maadamu yu karibu. Tumuite wapendwa maadamu yu karibu. Mtu mbaya anaache njia yake. Wapendwa, maandiko inafundisha hivi, mtu mbaya iwapo umesikia sauti hii, hakika na umejua ama utazidi kujifunza mafundisho yote yameleta hapa, kama wewe ni mtu mbaya ama unaona kwamba hakika ulikuwa unaenenda katika njia isiyo sawa sawa, basi maandiko yanasema ya kwamba uweze kufanya nini mwalimu? Mtu mbaya anaache njia yake, ndio, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Naam, na amrudie Bwana. Tumrudie Bwana, ndio, naye atamrehemu. Asanti. Yaani Biblia inatushauri ya kwamba tuweze kumrudia Bwana Mungu naye ataturehemu. Na amrejee Mungu wetu, ndio, naye atamsamehe kabisa. Asanti. Huyo ni Mungu ambaye ni Mungu ajabu sana. Yaani anatuambia kwamba tutakapotubu dhambi zetu, tutakapomrejea, tutakapomwendea Mungu, tumwambie hakika Mungu tumekutenda dhambi, lakini tulikutenda pasina kujua ama tukijua, Mungu anasema hakika atatulehemu na huwa anatusamehe. Hicho hicho kitabu cha Isaya sura yake ambayo ni ya kwanza, aya yake ambayo ni ya 18, Biblia inazidi kutufundisha aje mwalimu? Mungu anazidi kutuita ama kuwa na wito ama kutuita wito. Haya, ndio, njooni tusemezane asema Bwana. Bwana Mungu anasema hivi, haya, mmefanya hayo yote, mmenitenda dhambi, sasa njooni tuweze kusemezana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, hata kama mmetendia dhambi kiasi gani, zitakuwa nyeupe kama theluji. Mimi nitaziondoa, nitaziosha, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, ndio, zitakuwa kama sufu. Zitakuwa kama sufu safi. Sufu safi ama ni sufu? Kama sufu. Sufu ndio hiyo. Kumbe Mwenyezi Mungu wapendwa, hata hatuachi, ijapo tumetanga mbali na yeye, ijapo tumeenda mbali na yeye, hakika anazidi kutuita, anazidi kuita wito. Anatuambia, wanadamu wangu, nyinyi niliowaumba, ijapokuwa mmeenda kinyume na mimi, hakika jioni sasa tuweze kusemezana. Yaani mfano ni kama jinsi ambavyo mtoto wako anaweza kukukosea, alafu mtoto wako unapomuona ama unapomuita anakimbia, lakini unamwambia mtoto wangu njoo tuongee, wacha kupotea, wacha kukimbia unaponiona, njoo tuongee. Ijapo umenitendea dhambi ama ijapo umetenda dhambi, mimi sina shida, kwa sababu ulitenda, hakika nitakusamehe, lakini usiweze kurudia. Mwalimu, naam, je, hakika tutakapoungama dhambi tuko na assurance gani ya kwamba Mungu atatusamehe? Kitabu ambacho ni cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka ni wa kwanza wa Yohana. Moja. Aya yake ambayo ni ya 19. Moja. Ama ni 9. Ni 19 ama ni 9. Ni 9. 9.
tukiziungama dhambi zetu. Mwenyezi Mungu anasema hivi, yani tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Na wa haki hata tuondolee dhambi zetu. Ndio. Na kutusafisha hey, na udhalimu wote. Sasa yetu ni kufanya nini? Kitabu ambacho ni cha Marko 11. Marko 11. Kwa sababu ameapa ya kwamba hakika tukiziungama, yeye ni mwaminifu, tena ni wa haki, na atatusamehe dhambi zetu zote. 11 mahali kumefika. Niko hapo. Aya yake ambayo ni 24. 24 inasema. Eh. Hey. Ah, kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo nawaambia. Anawaambiaje? Yeyote mmiaombayo mkisali. Yaani yeyote tuyaombayo tukisali, aminini ya kwamba hey, unayapokea. Kumbe tunapoongoma dhambi zetu, kile ambacho tunachokifaa kukifanya ni kuamini tu. Yaani tuamini ya kwamba yale yote ambayo tumeweza kuyaungama mbele ya Mwenyezi Mungu ametusamehe, na hakika Mwenyezi Mungu atakuwa ametusamehe. Pia hebu tuangalie katika 14 13 kitabu cha Luka. Sasa naona inatukimbiza, lakini nataka tumalizie Luka 14. 14 13 inasema hivi. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete vipofu, nao utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Asanti. Yani ulikuwa tunaangalia kuhusu mambo hiyo, imesoma Luka 14:13. Naam. Basi kama hilo andiko limenipoteza, juu liko wapi hapa? Lakini nilikuwa nataka kuambia ya kwamba yani unapoamini, unapoungama dhambi zako, unapozitubu mbele za Mwenyezi Mungu, na tena si mbele ya mwanadamu. Wapendwa, tusikizane hapa. Unapotubu dhambi mbele za Mwenyezi Mungu, hakika amesema ama ametupa assurance ya kwamba hakika atatusamehe na atatuondolea dhambi zote. Lakini kitabu cha mwisho mwalimu. Naam. Nataka tukisome cha mwisho kabisa, kitabu cha Ezekieli 36 aya yake 26. 36. 26. Inasema 36:26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Yaani Mwenyezi Mungu anasema hivi ya kwamba atatupea sisi moyo mpya. Nami nitatia roho mpya ndani yenu. Natatia roho mpya ndani yetu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu. Yaani mioyo ambayo ni ya jiwe, mioyo migumu. Yaani anasema ya kwamba, anataka kumaanisha ya kwamba ile mioyo migumu ambayo inatufanya sisi mara nyingi tuweze kujiingiza katika dhambi, ataweza kuzitoa ama kututumo ama kuitoa. Alafu afanye nini? Nami nitawapa moyo wa jamaa. Alafu kisha baadaye Mwenyezi Mungu amesema hivi ya kwamba atatupa mioyo ya nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu. Pia atatia roho yake ndani yetu. Na kuwaendesha katika sheria zangu. Ndio. Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Ehe. Kumbe tukipewa hiyo moyo, moyo ambao Mungu amesema ya kwamba atatuweka ndani yetu, yani tutaweza kwa wanadamu, wanadamu ambao ni wakamilifu. Kitabu cha mwisho kabisa, mwalimu. Leo nimekusubua. Cha mwisho kabisa, kitabu cha Wafilipi 2:5. Maandiko yanasemaje? Wafilipi 2:5. Ndio. Leo yes. Leo ni kama tuko sawa. Jana tulimagua mara nini, mara vichwa zinauma, mara nini. Naam, naam. Lakini leo tuko sawa. Amina. Ndio. 2:5 nasema, "Hey, iweni? Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu." Yaani wapendwa, Yesu anasema hivi ya kwamba tuwe na nia hiyo hiyo. Ni Paulo anapoandika. Anasema kwamba tuwe na nia hiyo hiyo ndani yetu, kama ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Yaani ile nia, yani mawazo ambayo ilikuwa na Yesu Kristo, tuwe nayo ndani ya mioyo yetu, ambaye yeye mwanzo hey, alikuwa yuna namna ya Mungu. Ndio. Naye akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Ndio. Bali alijifanya kuwa hana utukufu. Akatoa namna ya mtumwa. Akawa na mfano wa wanadamu. Ndio. Tena hey, alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza. Akawa mtii hata mauti. Ndio. Naam. Mauti ya msalaba. Asante, amina. Wapendwa, tumejifundisha mambo mengi siku ya leo. Na tumeona kwamba hakika
kuna jambo ambalo ama mambo ambayo hakika tukiyazingatia tutakuwa ni wanadamu, wanadamu ambao ni wanadamu safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku ya jana tuliweza kusoma andiko lililoko katika Mathayo 5 aya yake ambayo ni 48, ambao maandiko yaliweza kusema iweni watakatifu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Wapendwa, tumeona njia ambayo ama hatua ambazo tunaweza zipitia na tukaweza kuwafikia utakatifu ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutuambia ama ameweza kutufunza, na tukaona ya kwamba tukiwa na mawazo ama ile nia kama Yesu aliyokuwa nayo, hakika wapendwa, tutakuwa ni watu ambao ni wa Mungu, watu ambao Mwenyezi Mungu anapotazama kwa mbinguni, hakika anasema hawa ni watoto wangu, hawa ni wanangu wapendwa. Kwa hivyo wapendwa, siku ya kesho bado tuko hapa na tutazidi kuangalia mambo ni mengi katika maandiko, na ambayo tutazidi kujifundisha taratibu. Leo tunaomba tuweza kumalizia pale, ili kwamba tuweza kujiandaa kwa ajili ya kipindi cha pili, kipindi ambacho ni cha unabii wa jioni. Kwa hivyo naomba nigeze kumaliza kwa ombi. Tunaomba. Baba na Mungu wetu unayetupenda zaidi, tunalishukuru jina lako kwa sababu ya vile ambavyo umeweza kuwa pamoja na sisi. Umetufunza jinsi ambavyo tunavyoweza kuweza kuacha na dhambi, tukaweza kuwa watu wakamilifu na tukaweze kuitwa wana wa Mungu. Tunaomba ya kwamba utuwezeshe, kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi, bali tukiwa na wewe hakika mambo yote itakuwa ni sawa. Tunaomba tunapozidi kuendelea na kipindi kijacho ama cha unabii wa jioni, tunaomba uwepo wako pia uzidi kuwa pamoja na sisi. Kaweza kutumia mwalimu wa unabii, kaweza kumhekimisha, ukamneemeshe, na pia ukamponye homa aliyonayo. Mungu wetu, tunaamini ya kwamba tumesikia maombi yetu na umetujibu, ni katika jina lako na la mwanao Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tumeomba na tukuamini. Amina. Oh, my God.
Mungu alienda naye. Mungu alikuwa nayo ni kweli. Huwa arudishi za. Wamasai yuko. Wamasai? Yeah. Sasa walifukuzwa hasa siku hizi ya kunanga. Walikuwa wengi lakini wana tani wekewe wiko ya kimasai hapo. Eka tu. Yeah.
Jewewe utaridhi wa ufalme, Yesu anakuja,
Asante sana. Asante sana, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo ametujalia neema, afya nzuri ili kwamba tupate kuendelea kusikia sauti yake anapozidi kusema nasi. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Na kwa sababu hiyo anatupatia kila sababu ya kumshukuru na kuliitia jina lake kwa makubwa ambayo amekuwa nayo kwetu. Kabla ya jambo lolote lile, wacha tupate ombi alafu tuweze kuanza. Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Jioni njema umetujalia ili kwamba tupate kusikia sauti yako ukinena nasi. Tunajikabidhi mikononi mwako jioni hii ya leo, tukiomba msamaha wa madhambi ambayo tumekutendea, ya kuwaza, kunena na hata kufikiria. Bwana, kuwa pamoja nasi tunapoanza kongamano hili. Ikikupendeza Bwana, watoto wako wapate kufika katika maeneo haya ili Bwana wakapate kusikia ujumbe wako. Sifa na shukrani zitakurudia. Anza pamoja nasi, kamilisha pamoja nasi, ukimtumia mimi mtumishi wako kama chombo tu cha kuweza kuwasilisha ujumbe wako ambao unataka watoto wako wakapate kusikia. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, ni katika jina la Yesu Kristo, jina la ushindi, tunaomba tukiamini. Amen. Wapendwa, tunaendelea na mafundisho ambayo tumekuwa nayo kwa siku ambazo zimepita hapa nyuma yetu, na tunazidi kuendelea nayo ili tuhakikishe kwamba watu wa Mungu wanazidi kuelewa ujumbe ambao amewekea watoto wake, ujumbe ambao ni wa wakati. Mathayo 24 soma mstari wake 45. Ujumbe ambao ni wa wakati ndio ambao Mungu anataka watoto wake wapate kusikia. Na tulisema tumekuja kuleta ujumbe ambao labda kwa watu wengi hawatakubaliana nao, ama kwa watu wengi wataona kama ni ujumbe wa kuingilia watu wengine. Lakini hivyo ndivyo Biblia imeweka ili watu wa Mungu wapate kuelewa. Sasa ujumbe wa wakati unakuwa kivipi? Mwalimu wangu 24 soma 42 kwanza. Nasema ndio. Kesheni basi. Maandiko yanasema unaposikia sauti hii mahali popote ulipo, Mungu anatushauri anasema kesheni basi. Kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Maandiko yanasema hamjui, wewe ambao unasikia ukiwa nyumbani, wewe unasikia ukiwa mahali popote, wewe unafuatilia kupitia kwa mitandao. Kesheni basi, maana hamjui atakapokuja Bwana wenu. Hii ni statement ambayo ni ya nguvu sana katika maisha ya Mkristo awaye yote, kwamba tukeshe, maana hatujui ni siku gani atakayokuja Bwana wetu. Kwa sababu hiyo tufanye nini, mwalimu wangu soma? Kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi ndio jiwekeni tayari. Ehe. Samani. Jiwekeni tayari kwa kuwa katika saa msiodhania. Na usikilize vizuri. Kwa kuwa katika saa msiodhania Mwana wa Adamu yuaja. Kwa hivyo saa msiodhania Mwana wa Adamu yuaja. Wacha, kuna watu ambao wanasema Yesu atarudi. Kuna watu wanasema watu hawataenda mbinguni. Kuna watu wanafundisha kwamba wataishi hapa hapa tu kama Jehovah Witness mwalimu wao. Ndio. Mashahidi wa Yehova wanasema nyinyi jengeni kama ghorofa, jengeni manyumba, nunueni maploti, hata mnajifanya mtaenda. Ah, sisi ndio tutakuja kumiliki hayo majumba. Hadi watu walipotea kitambo mwalimu wao. Ndio. Na kama yuko wae mashahidi wa Yehova anasema mhubiri umeongea uongo, aje tuweze kuelezana kwa vitabu hapa. Hajikuje. Maana tuko na paka Biblia yao hapa. Ndio. Kwa hivyo maandiko yako wazi, hamjui siku atakayokuja Mwana wa Adamu. Watu kusema kwamba hakuna mbinguni watu wanaenda.
Oh, sisi tutakaa hapa. Oh, sisi nunueni tu. Nyinyi mkienda, sisi tutabaki. Kwa Biblia gani? Imani potovu. Na usikilize kama ni wa kanisa hiyo ya mashahidi wa Yehova. Na uenda kuna wengine labda anafikiria hivyo bali kwangu. Ndio. Ujue kwamba ulipotea kitambo. Ulipotea kwa sababu maandiko yako wazi. Kiama kinakuja, mwalimu ametufundisha. Ndio. Lakini Mungu atawi yani kutimiza ahadi yake. Ila lakini anataka watu wote wafikirie toba. Watu watubu kwa Mungu wa mbinguni. Ndio. Ili Mungu aweze kuleta ufalme wake. Endelea naandiko mwalimu wangu. Naendelea kusema. Eh. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu? Maandiko sasa yanakuja yanauliza. Kwa hiyo unayesema uende mbinguni, kwa hiyo unayesema utakaa hapa, wewe siji mimi ni nabii, natabiria watu hivi. Mara siji nimeona nguo yako iko wapi kwa nyumbu? Siji mtu gani? Maandiko yanasema, kesheni basi. Mwalimu wangu sema. Inasema, eh, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili? Maandiko yanauliza. Ni nani basi yule mtumwa mwenye akili chimbo mbumbu? Nani basi yule mtumwa mwenye akili? Ambaye bwana wake. Ambaye bwana wake. Alimweka juu ya nyumba yake. Na uelewe bwana anapotajwa hapo ni bwana Yesu Kristo. Ndio. Ambaye bwana Yesu Kristo alimweka juu ya nyumba yake. Awape watu chakula kwa wakati wake. Ili awape watu chakula kwa wakati wake. Yaani unajua kila mwanadamu. Ndio. Yeah. Ambaye anasikia sauti hii, hey, hawezi akakula chakula cha jana mwalimu wangu. Hawezi. Ama cha juzi, kiporo cha juzi. Chakula fresh hapa. Anasema mimi tutakojeka bwana. Ndio. Yeah. Mimi nitashikwa na kiungulia. Mimi sijui nitakuwa namna gani. Utanipeleka hospitali kila chakula cha juzi. Mm-hmm. Yaani kila mwanadamu anatamani chakula cha wakati. Wakati. Anataka fresh food. Ndio. Kama ni moto unasikia chakula ni baridi bwana. Mimi nataka chakula moto moto. Mm-hmm. Yaani hivyo ndio mwanadamu alivyo. Na Mungu anaonyesha kupitia kwa mfano huu. Anasema nani mtumwa yule mwenye akili? Ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake ili awape watu chakula kwa wakati wake. Sasa mwalimu, heri mtumwa yule. Maandiko yanasema, heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo. Ambaye bwana wake ajapo, atamkuta akifanya hivyo. Atamkuta akifanya hivyo, akifanya nini? Akiwapa watu chakula cha wakati. Inaitwa present truth messages. Yeah. Ujumbe wa malaika watatu. Mwalimu wangu. Ndio. Ujumbe ambao mtume wako ubiri, ujumbe wa malaika watatu. Ndio. Kwani Petro alihubiri ujumbe huu? Hakuhubiri. Kwani Paulo alihubiri ujumbe huu? Hakuhubiri. Maana wakati wa Petro walikuwa na ujumbe wakati wao. Ndio. Kila kizazi kiko na ujumbe wakati wake. Kizazi chetu ambacho tunakiishi tuko na ujumbe ambao ni wa kuokoa. Ujumbe wa malaika watatu. Three angels messages. Ufunuo 14 mstari wa 6. Wacha Mungu aongoze mkutano siku ya leo mwalimu wangu. Ndio, ndio. Yote tumemwachia Mungu akiwa mbinguni. Atawale na waonyeshe watu jinsi ambao tutakaye kwenda. Unajua unaweza panga mambo mengi mwalimu wangu. Ndio. Ukapanga vitu vingi. Ndio. Lakini Mungu hataki hiyo. Hataki hiyo. Mungu anataka upite hapa. Sasa ukilazimisha kukaa hapo utaumia. Mungu anataka upite wapi? Pale. Soma maandiko. Nasema. Ndio. Kitabu cha Ufunuo 14:6. Ehe. Kisha ndio nikaona malaika mwingine. Yohana Patmo anasema aliona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Ehe. Mwenye injili ya milele. Huyo malaika alikuwa na injili ya milele. Mwenye kuhubiri ama hubiri hao wakao juu ya nchi. Ili awahubiri hao wakao juu ya nchi. Na kila taifa. Watu wa kila taifa. Na kabila. Watu wa kila kabila. Na lugha. Watu wa kila lugha. Na jamaa. Akasema nini? Kwa sauti kuu. Hey. Mcheni Mungu. Akasema kwa sauti kuu. Mcheni Mungu. Mungu. Ndio. Kwa na kumtema na kumtukuza. Mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa maana eh, hey, saa hukumu yake imefanya nini? Imekuja. Malaika huyo ujumbe wake akasema, mcheni Mungu na kumtukuza. Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hivyo msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Na malaika akasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Na bahari. Na bahari. Na chemichemi za maji. Kwa hivyo malaika wa kwanza ujumbe wake anabisha watu katika ibada ya kweli. Wamsujudie Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Wacha vile unavyosikia watu sasa hivi wanasema, "Oh, unajua mimi niliumba pamoja na Mungu." Nitakuwekea video leo hii. Niliahidi juzi na leo nitaweka mali wangu. Ndio. Yaani mtu anakaa chini anatunga na anaweka watu waangalie. Na anasema sikiza, mimi hata nilikuwa na Mungu akiumba. We created with God together. Ala.
Nikizaza hicho. Maandiko yanatufundisha ujumbe wa malaika wa kwanza, turudi katika ibada ya kweli, tumwabudu Mungu, tumsujudie yeye. Kwa sababu gani? Ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na chemchemi za maji. Yo. Na kila kitu ambacho unachokiona kimeumbwa na yeye. Ukisikia mtu ambaye anasema yeye niliumba, niliumba, hata nchi hajaumba, hata nchi hajaumba kama Allah Subhanahu wa Ta'ala mwalimu wangu. Ndio. Mungu wa Waislamu ambao Waislamu wanaangalia kuabudu kila siku akielekea Makka. Allahu Akbar. Hajaumba chochote. Hakuumba. Ukisoma Qur'ani sura 92 aya yake ya kwanza mpaka 3 Allah anasema na hapo kwa usiku ufunikapo kila kitu na kwa mchana uangazapo. Aya 3 usikilize vile anasema. Semaje? Na kwa mchana na kwa aliyeiumba, aliyeiumba. Bi maana yeye ataumba. Maana kama yeye angeumba anasema na kwa mchana na mimi niliyeumba. Lakini anasema kwa mchana aliyeumba. Aliyeumba. Ehe. Bi maana ajaumba. Ndio. Yeye ni mtu yuko pale karubadika tu. Maandiko yanatufundisha kwa ibada ya kweli ya Mungu wa kweli, Mungu wa begoni. Ujumbe wa malaika wa pili, Ufunuo kutende mstari wake ni wa 8 soma. Nasema, ndio. Kisha mwingine, hey. Malaika wa pili. Ehe. Akafuata akisema. Akafuata akisema, umeanguka. Malaika huyo akasema umeanguka. Umeanguka Babeli. Ndio. Mji ule ulio mkubwa. Kwa nini? Maana wewe uliowanyesha mataifa yote mvinyo wa adhabu ya uasherati wake. Malaika wa pili ujumbe wake anaonya watu dhidi ya Babeli. Malaika wa tatu mstari wa 9 nasema ndio. Na mwingine, na mwingine malaika wa tatu ndio akawafuata. Akawafuata akisema kwa sauti kuu. Akafuata akisema kwa sauti kuu. Akasema hivi, ndio. Mtu yeyote, mtu yeyote, na wewe ambao unasikia sauti hii, kama unasikia sauti hii leo na umetajwa ni mtu, ujue ujumbe huu unakuhusu hata wewe. Mtu yeyote, ndio. Akimsujudu huyo mnyama, akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na sanamu ya mnyama, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake, na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, ndio yeye hey. Naye ehe atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Ehe. Naye hey. Naye naye atateswa kwa moto na kiberiti, ndio, mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Kwa hiyo maandiko yanasema yeyote atakayeshiriki katika ibada ya yule mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye mbinguni ataingia, atapata adhabu ambayo inaumiza. Wacha hivi, Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Atakipatikana hapa utaingia katika moto wa jahanam, utaenda pale sijui kufanya vitu gani. Ah, yani maandiko yako wote ya Biblia. Na ujue Muislamu ni mtu alipotea mwalimu kitabu. Ndio. Kwa sababu ujumbe huu hana. Hana. Hana ujumbe huu. Ndio sababu utaona Muislamu atakariri mafungo, atakariri Qur'ani kutoka sura Al-Fatiha mpaka sura An-Nas. Lakini ukimuuliza unasema nini, hana habari. Nikukariri tu kama mtoto. Hakuna. Nasikia Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Malik Yawm al-Din Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wengine wanaitikia hapo kama nyuki ndani ya mzinga. Amin. Muulize umesema nini, ana habari, anakuangalia na meno. Ndio sababu watu lazima wakubali kusikia sauti ya Mungu anapozungumza. Yaani maandiko, rudia andiko hilo. Petro wa pili 3:9 Waraka wa pili wa Petro. Ya watu wa Mungu lazima wapate kuelewa. Na hivi tunaomba viwe tu vizuri kwa watu wakija wakalii. Mipango tu vizuri, barikiwa sana. Soma mwalimu andiko hilo. Kitabu cha Petro wa pili 3:9 Nasema. Ndio. Nasema Bwana hakawii kuitazamia ahadi yake. Na usikilize, Bwana hakawii kuitimiza, kuitimiza ahadi yake. Kwa hivyo kuna ahadi ambayo Mungu ameweka mwalimu wangu, eh? Yeah. Kwa hivyo Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokunania kukalia. Kama wengine
wengine, kuna watu wengine mahali wanadhania kwamba kumekawia. Soma. Bali. Kuvumilia kwenu. Bali uvumilia kwenu. Maana hapendi mtu yeyote. Maandiko yanasema Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Bali wote wafikirie toba. Na ndio sababu lazima tuhubiri ujumbe wa malaika watatu ili watu wakaji wa stori ya kibali mwangu wapate kufahamu. Asanti. Na wajiweke imara wanapomsubiri Yesu anaporejesha ufalme wake. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu ni wapendo, Mungu ni wajabu sana. Ndio. Mungu anataka watoto wake wapate kusikia sauti hii. Na ndio sababu tukasema katika kiwanja hiki tuko hapa kwa muda hatuna bio. Ndio sababu unaona tunaenda polepole tu ili watu wapate kuelewa. Lakini watu wanataka mambo yakuwe hivyo. Watu wamekataa kusikia ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza, watu wamwabudu Mungu wa kweli, lakini saa hii watu wamekuja wakapotezwa na manabii wa uongo ambao wamejaa katika dunia. Manabii wa uongo, mwalimu alitufundisha siku ya jana, hakuna anayesimama anataka kuwa mchungaji, hakuna, ama deacon, hakuna. Avara wote wanatokea wanataka kuwa kina nani? Manabii. Na usikilize Yeremia aliona kitambo 5:30 Yeremia. Ya tusome. Yaani watu manabii wamejaa kama njugu. Ukienda hapa kuna nabii. Ukienda pale kuna nabii. Na huyu nabii haelewani na huyu. Na huyu haelewani na huyu. Na wote wametumwa na Mungu. Mungu gani huyo? Maana kama ni Mungu, maandiko yanasema roho ya manabii haipingi manabii. Kwa hivyo kitu Isaya alisema Ezekiel anaunga mkono. Kitu Ezekiel alisema Daniel anaunga mkono. Kitu Daniel alizungumza Paulo anaunga mkono. Kwa sababu gani? Wote waliongozwa na roho mmoja. Lakini manabii wa sasa wote wanapingana. Na ndio Mungu akasema, akaona kitangu zamani, akamjulisha mtumishi wake Yeremia, akasema namna gani tuombe mwalimu wangu? Sura yake ambayo ni ya 8, sura ya 5, aya ya 30. Oh, inasema. Tano za nini kitabu cha Yeremia? Na usikilize vile Mungu anapoanza statement yake anasema namna gani? Anasema, jambo la ajabu. Na usikilize vizuri vile Mungu anasema, jambo la ajabu la kuchukiza. Tena ni la kuchukiza. Imetokea katika nchi hii. Na usikilize vile Mungu amesema, jambo la ajabu. Tena la kuchukiza limetokea katika nchi gani? Yasoniadi. Sawa mwalimu. Manabii wanatabiri uongo. Manabii wanatabiri uongo. Na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Na watu wangu, hapo ndio kuna point. Na watu wangu wanapenda mambo yao hivyo. Watu wangu wanapenda mambo yao hivyo. Angalia vile Mungu anazungumza. Alafu unasikia Muislamu anasema unajua Biblia si kitabu cha Mungu. Gani? Mwamba alikuja kuwadanganya. Yeye tunasema bila uoga bali Bwana. Ndio. Maandiko yanasema manabii wanatabiri kwa uongo. Na wanapata mambo makubwa kwa msaada wa watu ambao wanawasikiza. Yaani unapata nabii mwalimu wangu, ndio amenunua magari nabii. Ndio kwa magari nabii. Ndio kuna manyumba, nabii, ndio kuna kila mali yote. Lakini yule mtu ambaye anamfuata yule nabii ni hai. Ni maskini. Yaani ni mtu akikaa hivi unamhurumia. Hapa akikaa tu akikuangalia, unamhurumia huyu mtu. Na utumuliza anasema, unajua tunahitaji kuwa na mali zaidi dunia. Maana unajua. Lakini nabii wake anaendesha Mercedes Benz. Uone hapo ninadanganywa. Ndio nasikia watu wanadanganywa. Akuona kwenda pegoni. Nani alikudanganya? Manabii wanasema. Nabii amesema, unajua nabii wetu alikuwa na Mungu akiumba, alisema hakuna kwenda mbinguni. Ala? Unajua nabii wetu alisema, hiyo haifai kuwa lugha ya Mkristo. Lugha ya Mkristo unastahili kumfuata Yesu. Aje? Mathayo 4:10. Hivyo ndio unastahili kumfuata Yesu. Sio kusema unajua nabii wangu alisema bwana. Nasema ama pasta wangu alisema. Pasta, wewe umeona pasta hapa? Bali bwana. Unajua? Lazima tuweke watu sawa. Katika kanisa la Mungu kuna vipao mbalimbali. Ndio. Kuna manabii, walimu, na pasta, wachungaji, ndio. Na madiko ni wako pale. Sasa sisi tuko hapa kiwanjani mwalimu wangu. Sisi ni walimu tu. Sisi ni walimu wa kufundisha. Je, pasta akija unaona itakuwa namna gani? Kama ujumbe unaona uko moto hivi, pasta akija itakuwa namna gani? Tetemesha. Soma andiko mwalimu wangu. Nasema. Ndio.
Kitabu cha Mathayo 4 sura yake ya 4 ambayo yake ni ya 10. Nasema ndipo Yesu alipomwambia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, nenda zako shetani. Kwa maana ushike pointi ya Mkristo unayesikia. Uanze kufuata mtu blindly eti kwa sababu ni nabii, eti kwa sababu ameenda huko chini kwa mapango, kwa mtu huko chini, mahali kuna fisi, mahali anapata na burukenge, akitokea pale na kwambia, nimekutana na Mungu. Mungu wapi? Huko chini. Wapi? Uanze kufuata eti kwa sababu amesema. Maandiko yanasema Yesu alimwambia shetani, nenda zako shetani. Kwa kuwa kwa maana imeandikwa. Kwa maana imeandikwa. It's written. Hivyo ndio Mkristo anapaswa kusema. Unajua kwenda kwenda mbinguni? Eh? Ni kwa sababu imeandikwa. Wapi? Hapa. Tunasoma tunaona yeye hakuna kwenda mbinguni. Tunaamini tutaingia hiyo kanisa. Ndio. Maana mimi ukitolea andiko hakuna kwenda mbinguni. Na niona nimefuata. Ninaingia huko. Hata mimi. Tena tukageuza hizi maspika tunaanza kuhubiri hiyo nabii wako. Huyo hapa. Hakuna mbinguni. Hakuna kwenda mbinguni. Ndio. Unajua yule nabii alitokea huko Marekani anaitwa Charles Russell. Charles Russell. Yametokea na dini hiyo inaitwa Jehovah Witness mwalimu wangu. Ndio. Akaja kuambia watu hakuna kwenda mbinguni. Fanya research yako. Anaitwa Charles Tenz Russell. Na akaanzisha kanisa linaitwa Jehovah Witness. Watu wao wanatembea wawili wawili. Huko sijui kama wanafika. Wako wengi. Wako huko eh? Kama unasikia naongea uongo, unaweza kuja Biblia yenu iko hapa tu. Watu tumejipanga. Yaani sisi tukienda kwa kiwanja mwalimu wangu. Ndio. Huwa tumejipanga. Ndio. Ukikuja pande hii tunakujia hapa. Hata Muislamu akuja hapa shehe, basi tena tunageuza kibao tunamwangalia yeye. Na toa Biblia tayekea na Qur'an. Naika Qur'an na hadithi hapo. Ndio. Kwa hivyo wanadamu wote, maandiko yakasema jambo la ajabu, neno kushtua limetokea duniani, kwamba manabii wameingia katika dunia na watu wanataka mambo yawe hivyo. Kwa nini? 38, 39 kitabu cha Isaya. 39. Ndio sababu unaona makanisa yatazidi kufunguliwa kuliko mahoteli. Kwa sababu watu wameamini sana mtu amezungumza. Mtu amegonga kikombe kimeanguka kando na kwambia, unaona vile kimeanguka? Kimeangalia wapi sawa? Bahati yako inatokea sawa. Sema amen, mtu anaamini amen na anafuata hapo. Soma andiko mali. Nasema. Ndio. Kwa maana watu hawa ni watu waasi. Kwa maana watu hawa ni watu waasi. Watoto wasemao uongo. Maandiko yanasema ni watoto wasemao uongo. Watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Na hawataki kusikia sheria ya Bwana. Wanaambia wanaji. Wanaambia wanaji nini? Msione. Alafu na manabii. Na manabii. Msitoe unabii wa mambo ya haki. Kama hii hapa tunahubiri hapa, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini. Tuambieni maneno laini, utabarikiwa. Utaendesha muso. Utafanya hivi. Masaita na magoshinte. Utasikia hapa. Hapa utasikia. Na ndio maana utaona watu wengi hapa. Sawa mwalimu. Unaendelea kusema. Hapa tungeenda jukwaa mwalimu wangu. Na tuweke ile mitungi mikubwa ile. Na tuanze kucheza ndugu la Yesu. Ikiwaje kingeikuwa kidogo. Ingebidi tuambe tutafute mahali pengine. Lakini kwa sababu ni ujumbe wa kweli. Inakuwa ni mtihani. Endelea naandika. Nasema. Ndio. Msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini. Wanaambia tuambieni maneno laini. Hubirini maneno yadanganyayo. Hubirini maneno yadanganyayo. Na tokeni katika njia. Mungu anasema tokeni katika njia. Yeye ndiye angalia. Wanataka kuambia wa mhubirini maneno yadanganyayo. Hiyo ndio mnafaa kutuhubiria. Ni wanadamu unasema tokeni katika hiyo njia. Yaani ya kweli. Hebu tumalize andiko. Maliza. Inasema. Ndio. Kumbuka ni hao watu wanasema. Tokeni katika njia. Sawa. Geukeni. Ndio. Mtoe katika mapito. Mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Ati mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Ina maana hataki Mungu wa mbinguni au Mungu. Hataki, wanampiga mateke. Hatumtaki, sisi tunataka Mungu wetu. Ndio. Unajua nilienda nikapatana na jamaa mwingine Nairobi. Na ukiangalia kwa YouTube utampata. Si kwamba ni kitu ambacho tunatunga. Iko kwa YouTube, ukienda hapo utapata. Nilipatana na jamaa hapa Nairobi, tukaanza kujadili. Maana mimi kawaida yangu nikikaa mahali, hata nikikaa kwa gari, yule nimekaa naye basi anaanza kupokea ujumbe hapo hapo. Hapo huwa sichelewi. Nikakaa mahali hivi, pale panaitwa mahali pameka Tom Mboya, statue ya Tom Mboya. Nikakaa hapo. Jamaa kwa hapa amevaa kala. Na sijui ako na nini? Ako na kachupa na kwa hapa kamejaa tumbako. Kale anaweka kwa mdomo. Nikamuuliza brother, hii sasa nayo ni nini? Akasema unajua ni takatifu ya Mungu. Huyo Mungu anapatikana hadi akaniambia Mungu huyo anapatikana Kirinyaga. Huko kwa huko. Yaani yule ni Mungu huko. Na akasema
walikuwa ni wajukuu wanatoka tu hapa. Ni ile tu walipotea njia, wakapatikana Eden. Ah! Na watu wamwamini. Unamwambia bali Yesu anakuambia Yesu ni nini? Hamjui. Yesu zinyaga kakitana kalitumwa juzi. Hata alizaliwa na Maria hapa juzi, kijana wa Maria. Yaani yule ni mtu ambaye alipotea. Na anasema hawezi tumia vitu vya wazungu. Sasa yeye nikamuuliza hawezi tumia vitu vya wazungu wewe. Na hisi mko nani umetengenezea kilinyaga? Ah! Akasema aje. Akaanza tena kushangaa. Ah, unajua? Unajua nikamwambia brother ulipotea. Muamini Yesu, utaokolewa wewe na nyumba yako. Wacha kuamini vitu ambavyo unaambiwa bila udhibitisho. Watu wameamini manabii wa uongo mwalimu wangu. Ajabu. Na kwa sababu na ujumbe wa malaika wa kwanza anaturudisha kwa Mungu wa kweli, ibada ya kweli. Na tusiingie katika ibada ya sanamu na ya Babeli na tutoke katika vitu hivyo. Ujumbe ambao ni wetu sisi sote. Siku ya jana maani homa itaenda tu. Tumekuwa tukiangalia mnyama wa simba ambaye ni Babeli mwalimu wangu. Ndio. Na tukaangalia tabia ambazo ilikuwa nazo Babeli. Tukaona Babeli ilikuwa na tabia kuabudu jua. Ndio. Walikuwa na tabia ya kuamini mtu akifa hajakufa. Ndio. Walikuwa na tabia ya kuamini kwamba kusherehekea tarehe 25 Desemba. Badhile tulione ilikuwa badhile kijana alikuwa anaitwa Tamuz. Aliyezaliwa tarehe 25 Desemba saa 6 usiku. Watu wakasherehekea mpaka saa hii. Na tukaona ilikuja kaondolewa kwa sababu ya kuchukua vitu vitakatifu vya Mungu na kuingia hapo tuliona siku ya jana. Yeah. Lakini pakakuja pakainuka ufalme. Hebu soma Danieli sura yake ni ya 5 mstari wake ni wa 30. Tukaona ufalme huo wa Babeli uliondoka na pakaingia ufalme wa pili uliotawala miaka 538 BC mpaka miaka 331 BC kabla ya Kristo BC. Soma mwalimu. Ufalme wa Medo Persia. Waamini na wageni, soma Danieli 5 aya yake ya 30 inasema, ehe, usiku huo ndio Belshaza mfalme wa Kalidayo. Belshaza mfalme wa Kalidayo akauawa na Dario Medi akaupokea ufalme. Dario Medi ambaye ni mfalme wa Medi na wageni akaupokea ufalme. Ufalme ambao tuliona ulikuwa na tabia ya mwanadamu kuinuka kama mongo. Iko hapa. Tunazo. Asante. Tukaona kwamba ufalme huo wa Medi na wageni kama vile Babeli ilivyokuwa pale mwanzo. Babeli ilikuwa na tabia ya kuvunja amri ya Mungu, amri yake ya pili ambayo ilisema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni ama duniani ama chini ya bahari. Kwa hivyo Babeli ilikuwa na tabia vile vile ya kuvunja amri ya Mungu. Waamini na wageni walipoingia wakawa na tabia pia ya kuvunja amri ya Mungu. Amri gani? Kutoka 20 mstari wake ni wa 2. Mstari wake ni wa 2. Barikiwa sana. Kutoka 20 mstari wake ni wa 2. Wakawa na tabia ya kuvunja amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu. Inasema namna gani? Nasema ndio. Kutoka 20 20 kuanzia aya 2. Mimi ni Bwana Mungu wako. Ndio. Ndiye kutoa katika nchi ya Misri. Ehe. Katika nyumba ya utumwa. Ndio. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo amri ya kwanza ya Mungu inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ufalme huu wa Wamedi na Wageni ulipoingia ukakuwa na tabia hiyo kama ya Babeli ya kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu. Ukavunja amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu kwa kusimamisha mwanadamu kwa muda wa siku 30 kama Mungu hapa duniani. Mwanadamu aabudiwe, mwanadamu afanyiwe ibada kwa siku 30 peke yake. Na wanadamu wakaambiwa kama itakuwa hivyo
utatupa katika tundu la simba. Tukaona tabia hii iko duniani hata sasa mwalimu wangu. Yeah. Wanadamu wako duniani lakini wanadamu wanajifanya wao ni Mungu. Tuliona walitokea paka hapa Western Kenya. Jamaa anaitwa Yoma Wanyonyi alikufa na alipokufa akaficha ficha asionekane kwamba alikufa. Mama mm-hmm. Mungu alikufa. Watu walienda kumhubiria siku moja mwalimu wangu. Ndio. Yeah. Yoma Wanyonyi akafika kwake. Yeah. Wakamwambia Yoma tumekuja akasema karibuni. Mm-hmm. Huyo ni Yoma anaonekana. Ndio. Yeah. Karibuni. Akawa wakamwambia tumekuja kuletea habari njema kutoka kwa Biblia, habari njema za Yesu Kristo. Yeye anawaangalia tu kwamba Yesu alikuja kuokoa dunia watu kama wewe. Akawaambia subirini kidogo. Yeah. Unaongelea Yesu wapi? Ama unaongelea huyu kijana wangu niliyetuma juzi juzi akawao msalabani? Ni habari umekuja kuniambia? Angalia kiwango ambacho wanadamu wamemjiaki Mungu na kuona Mungu ni kama mjomba wao. 50 mstari wake ni 16 kitabu cha Zaburi. Watu wamemjiaki Mungu wapendwa. Watu wanamuona Mungu ni kana kwamba ni mtu wa kuchezea tu. Yoma akauliza kunaniambia habari za Yesu? O kijana nilituma juzi akaja akauao hapo msalabani. Ndio mnataka kuniambia? Mimi nimeomba mbingu na ardhi na joto vinavyoonekana, na saa hiyo akizungumza anatetemeka, maana ameshikwa na ugonjwa wa kisukari. Yaani Mungu ameshikwa na ugonjwa wa kisukari, hawezi akajiponya. Huyo ni Mungu hatari sana. Zaburi ya 50 soma mstari wake, ni kuanzia mstari wake wa 16. Soma mwalimu. 16 inasema ndio maandiko matakatifu. Barikiwa. Bali hey, mtu asiye haki. Maandiko yanauliza bali mtu asiye haki. Mungu anamwambia. Mungu anamwambia nini? Una nini wewe kuitangaza sheria yangu? Una nini wewe kuitangaza sheria yangu? Na kuliweka agano langu kinywani mwako? Ndio. Maana wewe umechukia wewe umechukia maonyo kama hao wako hapa. Wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Kwa sababu ukiona mtu akisomea Biblia anasema ni kama anapigiwa kelele. Nyinyi mnatuambia nini? Hakuna kwenda mbinguni. Nyinyi mnatuingilia. Nyinyi mnafanya. Maandiko yanasema na Mungu aliona tangu zamani. Nyinyi mmechukia maonyo na kutupa neno langu kinyuma yenu. Endelea mwalimu. Nasema na maana umechukia maonyo. Ndio. Umechukia maonyo. Ndio. Na kuyatupa maneno yangu. Ndio. Nyuma yako. Sawa. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye. Sawa. Ukashikiliana na wazinzi. Ndio. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya. Na ulimi wako watunga hila. Na ulimi wako unatunga hila. Wakaanza kusengenya ndugu yako. Ndio. Na mwana wa mama yako umemsingizia. Soma. Ndivyo ulivyofanya. Mungu anasema wote ambao wamefanya vitu kama hivyo, hata wale wanachukua sio cha Mwenyezi Mungu, wanajifanya ni Mungu duniani. Mungu anasema hivyo ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ulifanya hivyo nami Mungu nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Lakini Mungu anasema nitakukemea. Mungu anasema lakini nitakukemea. Nitayapanga haya mbele ya macho yako. Siku inakuja Mungu anasema nitayapanga. Watu walichukua cheo cha Mungu, wakajifanya Mungu duniani, wakataka waabudiwe, wakataka watu wa Mungu. Mungu anasema ulifanya hivyo mimi nikanyamaza. Ukadhani mimi ni kama wewe. Ukadhani mimi ni mwizi kama wewe. Ukadhani mimi ni mwasherati kama wewe. Ulifanya hivyo nikanyamaza. Siku inakuja nitapanga hayo yote mbele yako. Haya, mimi ndio Mungu mwenyewe sasa. Si ulifanya? Yep. So ulijiita Mungu. Mm-hmm. Haya sasa jiokoe kutoka hapo. Kio watu wataanza kuangalia na neno. Mungu tusamee, lakini muda utakuwa umeisha. Ndio. Muda wa kusamea watu ni sasa. Mungu anasema tukisikia sauti hii, ukijitoa kwa kikamilifu, Mungu yuko tayari kukusamea. Amina. Mungu yuko tayari kukupokea. Mungu yuko tayari kutembea nawe. Ndio. Lakini unapozidi kushupaza shingo, utavunjika shingo ghafla kama mnyama. Haya. Hiyo ni methali mwalimu wangu tumedumu 12. Moja. Kwa hivyo utawala huu wa Wabedi na Wajemi walikuwa na tabia ya mwanadamu kujifanya Mungu, kuinamiwa kama Mungu. Na tuliona Petro alikataa kuinamiwa kama Mungu mwalimu. Tukaona malaika alikataa kuinamiwa kama Mungu. Ushahidi uko wapi? 10:25 kitabu cha Matendo ya Mitume. Alafu ni kuonyesha wale ambao wanainamiwa wamechukua tabia ya utawala huo wa Wabedi na Wajemi. Leo nataka niwachezeshe video kadhaa hapa. Ndio. Kwa hiyo ukiwa nyumbani uende utaona. Sasa fadhali ukaribie. Soma mwalimu wangu. 10 ngapi? 10:25. Petro ambaye alikana Yesu. Petro alikataa
kupigiwa magoti kama Mungu alikataa mwalimu wangu sana. Inasema ndio Petro alikuwa akiingia Cornelio akatoka akamlaki. Petro alipokuwa akiingia, Cornelio akaenda amlaki Petro, akamwangukia miguuni. Cornelio akamwangukia Petro miguuni, akamsujudia. Akamsujudia Petro, lakini Petro akamuinua akisema, Petro akamuinua Cornelio akisema, simama. Simama mimi. Mimi nani? Ni nani? Ni mwanadamu. Kwa hivyo Petro alikataa kufanya nini? Kusujudiwa. Alikataa kupigiwa magoti. Lakini sasa hivi kuna wanadamu wanapigiwa magoti wengi. Wanadamu sasa hivi wanapigiwa magoti kama Mungu. Maana alijua Petro, yule ambaye anastahili kupigiwa magoti, yule anastahili kusujudiwa, ni Mungu atongoe peke yake. Ndio. Lakini sasa hivi wamejaa. Ole ni Petro. Malaika alikataa. Kitabu cha Ufunuo Yohana 19 mstari wa 10. Inasema, ndio. Inasema nani? Ehe. Nikaanguka mbele ya miguu yake. Ndio. Ili nimsujudie. Sawa. Akaniambia, ehe, angalia. Ndio. Usifanye hivi. Kwa nini? Mimi ni mjoli wako. Huyo ni malaika wa ndugu zako. Ni malaika anamwambia, anamwambia Yohana, mimi ni ndugu yako na mjoli wako na ndugu zako. Zako walio na ushuhuda wa Yesu. Walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu. Maandiko yanasema msujudie Mungu. Kwa maana ushuhuda wa Yesu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa hiyo malaika, malaika pia mwalimu wangu alikataa kusujudiwa. Malaika alikataa kusujudiwa. Lakini sasa unapoangalia wanadamu duniani, wanadamu wanasujudiwa kama vile Mungu anavyosujudiwa. Yaani wamechukua nafasi ya Mungu, wameweka kwao, yaani wao ndio wanasujudiwa kama Mungu. Mwangalie kama wa kwanza ndio huyu. Wa kwanza ndio huyu, anaitwa daktari. Hoja wewe. Anajiita daktari. Watu wanaamua kusujudiwa kama Mungu. Mambo ambayo Petro alikataa. Malaika alikataa kupigia magoti. Lakini huyu mzee huyu ni mzee hapa hapa Kenya. Tena anaheshimika. Anajiita ni nabii mkubwa zaidi. Yaani amechukua mpaka cheo cha Yesu. Anajiita the mightiest prophet of God. Yeye anapigiwa magoti. Tena anasujudiwa. Na ukiangalia wanaomsujudia mwalimu wangu, ukiangalia wanaompigia magoti, ni watu ambao ukiwaona wanakimbia. Yaani askari polisi wanampigia ongoni magoti, hata hana sijui alikuwa anaenda kusoma nini. Hapo sijaelewa. Labda ni mabodi gani. Angalia. Yeye wanampigia magoti. Angalia. Na anakubali kupigia magoti. Na njangi ndevu. Mpaka anapiga kelele. Mpaka analia. Huyu ni polisi. Huyu ni AP. Yaani angalia vile watu wamedanganywa. Na watu wamedanganyika. Angalia mimi. Ala? Mwalimu. Mungu atusamehe sana. Tuhurumie. Yaani watu wamepumbazwa. Watu wamepumbazwa. Ni shetani. Watu yaani watu wamechukua mpaka cheo cha Mungu. Sikiliza. Watu wamechukua cheo cha Mungu na kujilinganisha na Mungu wa mbinguni. Hapa anapozungumza, anazungumza anasema vile Mungu, yaani Baba mwalimu wangu, ndio huyu yuko hapa Kenya. Na huyu yuko hapa Kenya, amechukua tabia ya Wamedi na Wajemi. Tabia ya Wamedi na Wajemi walikuwa na tabia ya kuvunja amri ya kwanza Mwenyezi Mungu. Mungu alisema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo walikuwa na tabia hiyo ya kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu. Huyu amechukua tabia hiyo, anatumika katika tabia za Wamedi na Wajemi. Hapa anawatumia watu wake, wamejaa huko wanapomsikiza. Na anasema wakati Mungu, yaani wakati Baba anakuja kuongea naye, mwalimu wangu, wakati Baba anakuja kuongea na huyo mzee kutoka Siaya, wakati Baba anakuja kuongea naye, Baba anamuita huyo jamaa my lord. Yaani Baba anamuita huyo bwana wangu, Mungu. Ala, bwana wangu huyo. Ala, kizaza. Acha niweke. Unajua mtu anaweza sema labda unaongea mambo yako. Haingii. Baba bwana, I wanted you to meet him. Nilitaka mkutane naye. Thank you for caring, musichoke. Asante kwa kubeba, musichoke. Musichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke. Musichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke. I tell you, nakwambia
I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord. And when the Lord comes to speak with him, when the Lord comes to speak with him, the Father, Baba, in the dream, sikiliza, when he comes to him, anapokuja kwake, he always calls him, kila wakati wanamuita, he calls him, my Lord, anasema Bwana wangu, my Lord, Bwana wangu, look what they have done, tazama kile ambacho wamefanya. Wanashangilia watu, na watu wanashangilia, yani anasema wakati baba anakuja kuongea naye, baba anamuita my Lord, sikiliza, anapokuja kwake, he always calls him, kila wakati wanamuita, he calls him, my Lord, anasema Bwana wangu, my Lord, Bwana wangu, look what they have done, tazama kile ambacho wamefanya. Ukuse kando, yani tunajaribu kuwekea mambo haya ili upate kuelewa ni mambo gani ambayo tunazungumzia. Danieli akawa mtiifu, Danieli akamtumainia Mungu wa mbinguni, Danieli akaendelea kufanya kama vile alivyokuwa hakukifanya hapo mwanzo. Soma Danieli sura yake ya 6 mstari wake ya 10. Manabii hao wametokea na wanashika nguvu za utawala wa Wamedi na Wajemi. Huyu akiongoza huyu huyo mzee naja wangi ndevu, tukakuja kuuliza ni nabii wa wapi huyu, maana Biblia kuna vile inapeana ushauri mwalimu wao. Ndio pia alitoa unabii kwamba corona itakuja, lakini alitoa kama corona imekuja. Soma mwalimu. Nasema sita ngapi? Sita kumi. Sita kumi nasema. Daniel alikuwa mwaminifu. Huyu wana natuwa utabiri kama usha pita. Nasema. Alisema dunia inaisha 2010 mwezi wa 4. Pata kai. Haijaisha. Haijaisha. Bado tunahubiri. Hala. Nasema. Soma. Hata Danieli, hey, alipojua ya kuwa, Danieli alipojua ya kuwa, yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi. Sawa. Akaingia nyumbani mwake. Danieli akaingia nyumbani mwake. Na madirisha katika chumba chake. Ndio. Yalikuwa yamefunguliwa kwa dunia nzima. Ehe. Akapiga magoti. Danieli akapiga magoti mara tatu kila siku. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Akasari. Akasari. Kana kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa hivyo Danieli hakuogopa mwalimu wangu. Danieli alizidi kumtukuza Mungu. Danieli alizidi kumwomba Mungu kama vile alivyokuwa akifanya hapo awali. Danieli akamhimidi Bwana, akamuinua Mungu wa mbinguni, akazidi kumtumikia. Habari zikafika kwa mfalme, Danieli akachukuliwa atupwe katika tundu la simba. Kwa sababu gani? Alikataa kusikia amri ya mfalme. Kipindi kinakuja ambacho wanadamu wanakuja kupitia kipindi kama hicho. Wanadamu wanakuja kulazimishwa kuabudu mwanadamu, kusujudia mwanadamu, kukua chini ya mwanadamu badala ya kuwa chini ya Mwenyezi Mungu. Kipindi kinakuja. Na Danieli anasimamia watumishi wa Mungu ambao watakataa kuusujudia ama kumpigia magoti mwanadamu na kumuabudu. Danieli anasimamia watu kama hao ambao watakuwepo kipindi kama chetu ambao tunakuja hivi karibuni mwalimu wangu. Wanadamu tumeona wanampigia huyu mzee magoti, wanamuabudu kama Mungu, yaani anajifanya kama Mungu wa mbinguni. Huyu mzee hata hana aibu, yeye anajilinganisha na Mungu wa mbinguni, anapigiwa magoti. Baba akija kuongea naye, baba anamuita my Lord, yaani angalia vile amemfedhesha Mungu wa mbinguni. Yaani Mungu wa mbinguni anamuita huyu mzee my Lord, na sio yeye peke yake. Yaani mwalimu anataka kumaanisha kwamba anasema baba ya Mungu ama baba hiyo Mungu baba wa mbinguni anamuita my Lord. Wakati anakuja kuongea naye, baba huwa anamuita huyu jamaa my Lord. Ukiita mtu my Lord ina maana ana bila gani? Wewe ni mkubwa kuliko. Ni mkubwa kuliko baba. Ushindwe. Yaani mliko. Ni mkubwa kuliko Mungu. Ana aibu huyo mzee. Shindwe kabisa. Na watu wanamfuata hawa. Tena mamilioni. Na mtu kuna mhubiri fulani alisema, ukiona wanaume wanafuata huyu jamaa, hata nao wao hawako na kasoro kwa kichwa, kwa akili. Sasa angalia. Kwa kujisalimisha na Mungu, kwa kuvunja amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu, na kwa sababu ya huyu kuchukua utawala wa Wamedi na Wajemi, na ameuingiza katika kanisa lake. Kanisa lina jina zuri tu, Repentance and Holiness. Ndio. Lakini muulize mtu ambaye kwa hapo ndani, Repentance and Holiness. What are you repenting? Unatubu nini? Ana habari anatubu nini? Atakwambia unajua nabii wetu alisema. Unatubu nini? Lazima ukuwe kuna kitu unatubu. Ni nini unatubu? Katika kujilinganisha na Mungu,
kwenye hivi jambo anaiweka sahihi mwalimu wangu. Ndio. Huyo mzee anasema aliumba akiwa na Mungu. Huyo. Asijue. Ati anasema alifanya aliumba pamoja na Mungu. Yaani huyu waliumba, we created. Waliumba. Hai. Mimi hata kwa dawa hiyo kanisa siendiki. Sikiliza. Even over a nation, even upon the earth, you don't know. Hamuchui. It is tremendous. Ni ajabu. Today is when I wanted to share with you people. Leo hii nilipotaka kushiriki pamoja nanyi nyie watu. How he took us up there. Alitupeleka pale juu. And then he created new planets. Kisha akaumba sayari mpya. And the whole solar system. Na mfumo wa jua wote. And that prophecy I gave at utawala from many years back. Na huo unabii niliupeana utawala miaka mingi iliyopita. Thank you senior legal counsel Kimani Matenga. Asante wakili wa ngazi ya juu Kimani Matenga. So, hivyo basi. And then after the planets, after we, listen, I wanted to reach that part with Zechariah and then I bring it up. Nilitaka kufika hiyo sehemu na Zechariah alafu kuileta. After we baada ya sisi kuziumba hizo. Mimi sijui kama watu mnasikia. Ama mimi ndio nasikia peke yangu. Hebu mnasikia? At we created. Hata hii jicho ikai ya nabii. Jicho peke yake na mwanadamu. Na angalia umati, wamejaa huku watu. Kuna maloya wako hapo, hawezi kuinterpret huyu jamaa amedanganya. Kuna mawakili wako huko, kuna majaji wako huko. Yaani watu wakubwa wako kule, wanamsikia kiongea uongo. Anasema we created. Eh, ngoja turudie, si tuko tu hapa na wewe. Senior legal counsel Kimani Matenga. Asante wakili wa ngazi ya juu Kimani Matenga. So, hivyo basi. And then after the planets, after we, listen, I wanted to reach that part with Zechariah and then I bring it up. Nilitaka kufika hiyo sehemu na Zechariah alafu kuileta. After we created those planets. Baada ya sisi kuziumba hizo tayari. Then, kisha, we were putting, I was wanting to put them in their orbit and on their metrics. I was fixing them. Na kuna mtu wa papa amekula ugali ameamini hiyo. Ugali bwana itafaa utubu. Mungu bado anaweza kukupokea. Hujachelewa. Yaani I was fixing them. Hii dunia jamaa ndiye alikuwa anaweka planet. Pluto ndiye alikuwa anaweka huko. Ah, yaani Jupiter sayari kubwa zaidi katika solar system. Ambayo dunia inaweza ingia kwa Jupiter mara 1300. Yaani yeye alikuwa na fix hivi na watu waamini. Unajua Yesu ni Mungu mwalimu wangu. Ndio. Lakini Yesu mara nyingi alipoitwa mwalimu mwema, alijibu aje? Alisema msiniite mwalimu kwani hakuna mwema ila aliye mbinguni. Yesu hakujitukuza. Na Yesu anasema tukae kama yeye. Hakujitukuza. Lakini wanadamu wamejitukuza kiwango cha Mungu. Yaani wamechukua tabia za Wamedi na Wajemi. Yaani huyu jamaa anadai mambo yote ya mbinguni yeye anayafahamu kabisa. Yeye aliumba sayari. Baba anamuita my lord. Ndio huyu anaumba anafix kila sayari kwa orbit yake. Na kando na hiyo, hata anajua tarumbeta itakavyolia. Anajua. Ah, siwaje nikuwekee. Anajua paka siku ya kiyama 24:36 Mathayo mwalimu wangu. 24:36 kitabu ni cha Mathayo. Sikiliza. But by showing me the vision of the midnight clock, let me explain something here. Nobody knows the day or the hour. Hiyo ni sawa kabisa. So, there is no formula I can use today. There is no formula I can use to translate for you what 1 minute in heaven, in the Father, on the Father's clock,
And remember, only the Father and all the time, not even the Messiah, not even the angels, only the Father and his prophet. Oyo ni wawapi? Wacha tusome maandiko inasema hivi. Biblia. Kitabu cha Mathayo 24:36. Ndio. Inasema, walakini, habari ya siku ile, na saa ile hakuna ajuae. Maandiko yanasema hakuna ajuae. Hata malaika walio mbinguni. Wala mwana. Ila baba peke yake. Maandiko yamekauka hivyo. Lakini wewe ameongeza. Ila baba peke yake. Lakini mjomba hapa anasema baba na yeye. Mjomba hapa anasema anajua. By showing me the vision of the midnight clock. Let me explain something here. Nobody knows the day or the hour. Yo. So, there is no formula I can use today. There is no formula I can use to translate for you what 1 minute in heaven, in the Father, on the Father's clock. And remember, only the Father all the time, not even the Messiah, not even the angels, only the Father and his prophet, only the truth. Yaani hao ndio wanajua ashindwe kabisa huyo. Yaani amepinga Biblia. Rudia ile andiko bali mwana. Nasema ndio. Walakini. Habari ya siku ile. Na saa ile. Hakuna aijuae. Hata malaika walio mbinguni hawajui. Wala mwana hajui. Ila baba peke yake. Lakini yule yule anasema only the two. Baba na yeye. Yaani huyu ni mkubwa kuliko Yesu. Huyu. Mungu asamehe watu wake sana. Utawala wa Medi na Wajemi unatawala mpaka saa hii mwalimu wangu. Yaani nguvu hizo zinafanya kazi mpaka sasa. Na kwa kusema hayo, anasema mpaka tarumbete itakavyolia, anajua mpaka tune yake vile itakavyolia. Sikiliza. Enter. Walipoinuliwa juu kuingia. He that speaks with you. Yeye anayezungumza nanyi. Has already heard the voice of the archangel. Tayari amekwisha sikia sauti ya malaika mkuu. And the command of God. Na amri ya Mungu. I have heard the throne announcement. Nimesikia tangazo kutoka kwa enzi. So I know each and every word. I know each and every word here. Don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now my strength. He that speaks to you here. Yeye anayezungumza nanyi hapa. He has heard every word. Amesikia kila neno. That the archangel will say on that day. Ambalo malaika mkuu atalisema katika hiyo siku. Even the trumpet of God. Hata tarumbeta ya Bwana. Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV. Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote. I'll present it for the first time. Nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza. The trumpet will sound in the sky. Tarumbeta italia katika anga. Namna hii. That is how the trumpet will sound. Hata kapo na kulanga ungali na miwa. Kwa hivyo unaweza amini kitu kama hii. Na watu wanaandika. Sijui wanaandika pepepepepepepe. Wanaandika doti hapa. Sijui ni wanaandika mtu gani. Ya kama kazi ya vile watu wameja. Watu wameja kusikiza uongo. Maandika. Rudia ilo andiko. Tama kala nini? Kitabu cha Yeremia. Watu wanataka mambo ya kuwe hivyo. Na wambia nini kabisa? We created. I was fixing the planet. Yani mtu anasema, aliumba dunia. Aliumba planet hizi. Watu wanatima ufikirie. Mukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na kufuata Biblia. So maandiko mwalimu. Inasema, ndio. Jambo la ajabu. Maandiko anasema jambo la ajabu. La kuchukiza. Tena ni la kuchukiza. Limetokea katika nchi hii. Limetokea katika nchi hii. Hata nchi hii ya Kenya. Jambo la ajabu. Na la kutisha. Na la kuchukiza. Limetokea katika nchi hii. Gani? Manabii wanatabiri uongo. Na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Na makuhani wanatawala. Kwa sababu gari huyu anaendesha. Huyu mtu hawezi kuwa na gari huyu anaendesha. Nyumba huyu anaishi. Huyo wezi aisha akafodi hata kukaribia mwalimu wangu. Wanatawala kwa msaada wa hao. Alafu
Alafu inasema inaendelea kusema andiko. Ndio. Na watu wangu, na watu wangu maandiko yanasema my people wanapenda mambo yawe hivyo. Watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nani mtafanya nini mwisho wake? Huko anauliza, na kweli mmepata mambo ya kweli. Mtafanya nini mwisho wake? Utakapopata huyo alikuwa ni mrongo. Utakapopata huyo alikuwa anadanganya, mtafanya nini mwisho wake? Itakuwa tu ni kulia na kusaga meno. Unajua ndio kipindi watu watakuwa wanasema light ningesikiliza ule ujumbe pale shuleni. Ndio. Light ningepata nafasi nisikie tena ujumbe huu. Usikilize nikwambie kweli wa leo. Wa mambo siku ya leo. Kuna kipindi kinakuja utatafuta wahubiri watakaohubiri ujumbe kama huu utakosa. Na hicho kipindi kiko karibu kabisa. Wewe endelea kufanya mchezo. Kipindi hicho kinakuja, wewe usingoje tuingie next week usikie mambo. Unajua last week na hii mwalimu wangu ilikuwa ni introduction. Ni introduction. Wewe subiri tuingie next week ndio utashangaa mambo mabaya kwa duniani. Watu watakimbia kwenda huku na huku wakitafuta wasikie wahubiri. Watuhubirie mambo kama haya, hautapata. Hutapata. Muda ni sasa. Wakorintho wa pili. Sitasoma mstari wake ni wa pili. Muda ni sasa wa kutafuta Mungu. Maandiko yanasema manabii wa uongo wametokea duniani na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Na sio huyu peke yake, waje nikuwekea hata mwingine ambaye anasema kwamba yeye pia ni mwizi. Amekubali kuwaibia. Waje nikuwekee. Yaani hizo video zote ni za uongo. Tukianza kucheza hapa utashangaa na vitu ambavyo amefanya. Oyo. Hatari sana. Mwalimu wangu. Ndio. Soma andiko. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza au wa pili? Wa pili. 6:2. Wakorintho wa pili 6:2 maandiko inasema. Eh. Katika 6:2 Wakorintho wa kwanza. Kwa maana anasema, ndio. Wakati uliokubalika. Maandiko yanasema wakati uliokubalika. Na alikusikia. Anasema alikusikia. Siku ya wokovu. Maandiko yanasema siku ya wokovu. Na alikusaidia. Alafu tazama. Tazama. Wakati uliobadilika. Wakati uliokubalika. Oh, wakati uliokubalika. Ndio. Ndio sasa. Ehe. Tazama. Ndio. Siku ya wokovu. Siku ya wokovu. Hiyo sasa. Kwa hiyo mambo maandiko yako wazi. Siku ya wokovu si kesho, ni leo. Ah, wewe ni nini bwana? Eh. Hii imetoka sehemu ya Uganda huko. Ni nabii ametokea huko mwalimu wangu. Ndio. Watu wangu wanataka mambo ya kuwa hivyo. Wamekubali. Maandiko yanasema siku ya wokovu ni sasa. Kubali kumkubali Yesu Kristo mapema kama saa hii. Ndio. Isije kafika wakati ukasema nigelikiwa. Waachana na majuto. Wanasema majuto ni mjukuu. Yaani nakuja kipindi kile nasema nigelikiwa ningefanya. Wakati wa kumkubali Yesu ni sasa. Ni sasa hivi. Manabii wamekubali kudanganya watu. Na watu wamekubali mambo yao hivyo. Huyo alikuja akaambia watu, nimeonyeshwa na Mungu. I was with the Lord in the skies. And he showed me riba sakara wa mshinde that the Holy Spirit anapatikana kwa football. Ala, na watu wakaamini kanisani. Sasa ukitaka kutolewa pepo anakuchenga na mpira. Angalia huyo hapo hapa Uganda. Iyo football olimusambi wa mpira. You do it the best. Oja chikola bulungi nyo. E buru angalia. Angalia. Hapa yoyo yoyo angalia. Angalia time for the ball. Ejeje sarakasi. Angalia huyo. Angalia huyo. Hiyo ni kanisa ama ni uwanjani? Eh, watu wanacheza kweli kanisani? Ai vituko. Rudia rudia, yerudia tatu sana vipi? Ndio ndio nasoma mpaka tumalize leo. Ema tano na vini, nasema maandiko. Iii! Iii, kiza azaba. Time for the ball. Alia! Pira kisele champira, kakane ya mpira. Nwene pigi wapa na Filipi. Kanisani. Time for the ball, time for the ball. Alia! Pira kisele champira, kakane ya mpira. Na kuna mpazazaji. Uwe ni pasa uyo, akalia uyo. Pasa. I've never seen such kind of thing. Jesus is there. Ata huyo ya! Huyu jamaa amesema hajawahi ona kitu kama hiyo, hajawahi ona. Yaani hata amekubali kudanganywa. I've never seen such kind of thing. Sijawahi ona. Ati roho wa Mungu yuko ndani ya mpira. Andiko inasema, inasema jambo la ajabu. Maandiko yanasema
Jambo la ajabu. Na kuchukiza. Tena la kuchukiza. Hii unadhani Mungu anafurahi na kitu kama hii? Jambo la ajabu. Tena la kuchukiza. La limetokea katika nchi hii. Limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo. Manabii wanatabiri kwa uongo. Na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Na watu wangu. Na watu wangu. Wanapenda mambo yawe hivyo. Watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Yeremia 14:14. Yaani watu wa Mungu wamedanganywa. Wakachukuliwa na manabii wa uongo ambao wako na nguvu wanatumia system ama utawala wa kiemedi na kijeni. Nasema soma. Ndipo Bwana akaniambia. Bwana akamwambia, "Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma." Mungu anasema mimi sijawatuma. "Wala sikuwaamuru." Mungu anasema hata sijawaamuru. "Wala sikusema nao." Mungu anasema hata sijasema nao. "Wanawapeni habari na wanawapeni unabii wa maono." Wanawapeni unabii wa maono. "Ya uongo." Unabii wa maono ya uongo. Na uaguzi. "Na neno la ubatili." "Na neno la ubatili kwa na habari ya mioyo yao." "Na ndio ndio wametokea katika dunia." Iyo. Na Mungu anasema yeyote atakayefuata hao manabii inashao atakuwa namna gani? Mstari wa 6 inasema ndio, na watu hao waliopewa na unabii na wao, watu hao waliopewa unabii na hao watu, yani hao manabii kama hawa, ndio watatupwa nje. Maandiko yanasema watatupwa nje katika jina la Yerusalemu mpya, wataingia watatupwa nje kwa sababu ya upanga na njaa. Wala hawatakuwa na mtu wa kuwazika. Asante sana. Kwa hiyo wataomba mtu atakubali mambo ya uongo ya manabii wa uongo kama hawa, atatupwa nje. Huyo mtu hawezi ingia katika ufalme wa Mungu, apotea. Maana ametaka mambo ya kuwe hivyo. Huyo anaitwa Kanyari. Ndio. Pastor Kanyari. Wewe sikiliza vile anasema, usimwangalie. Hiyo ni kichotoe. Haya. Begu za kupokea miujiza zinapokewa na binadamu wenye kiu cha pesa. Na wanaojifanya kuombea wao. Huyo hapo kanisani, angalia vile amevaa. Pokea miujiza. Hatari sana. Hakika. Eh. Mwanakondoo si nyama pekee. Hata ngozi ina manufaa. Haya, nimesikia sauti Mungu. Sikia. Ndio wale wanatuma threatens hizi. Majina yao itabadilika. Bwana atawainua. Bwana atawabariki. Bwana, watu wanasema kwamba mapasta huwezi. Si basi wacha hata nikuibie mara moja. Kama ni kuiba basi wacha nikuibie. Amekubali yeye nani? Amekubali yeye nani mwalimu wangu hizi? Mimi nimesema. Amejisemea mwenyewe. Na amesema acha nikuibie basi. Kwa hivyo hata ukituma ujue umeibiwa. Tajari tuliwatambua kitabu. Na ni sababu watu wa Mungu lazima akubali kuambiwa ukweli wa mambo vile ulivyo. Ndio. Maandiko yanasema jambo la ajabu limetokea duniani. Tena la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Hiyo statement usioni ni kama statement ya mzaa. Hapana. Mungu anasema jambo la ajabu mwalimu wangu. Ndio. Tena la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii kama huyo. Ongea tena kurusikia watu wana. Mbegu za kupokea miujiza zinapokewa na binadamu wenye kiu cha pesa. Na wanaojifanya kuombea waumini wenye kiu cha kutaka kupokea miujiza. Hakika mwanakondoo si nyama pekee, hata ngozi ina manufaa. Najua nimesikia sauti Mungu ameniambia, wale wanatuma threatens hizi, majina yao itabadilika. Bwana atawainua. Bwana atawabariki. Bwana, watu wanasema kwamba mapasta huwezi. Si basi wacha hata nikuibie mara moja. Kama nikuiba basi wacha nikuibie leo. Watu wanasema kwamba mapasta huwezi. Si basi wacha hata nikuibie mara moja. Kama nikuiba basi wacha nikuibie leo. Utume tu hiyo threaten alafu niombe na wewe na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Amen. Na anasema usibishane. Siku moja ndio unajua wao wanatuma namba randomly. Wakatuma message. Wakatuma message ukitaka kubarikiwa tuma message kusema hivi. Mimi nikachukua simu yangu, nikamtumia huyu Kanyari. Nikamwambia, wewe unasema wewe ni nabii wa Mungu. Na unazidi kudanganya watu. Unajua Mungu akiwa mbinguni anakuona vile unaiba. Alikaa siku wiki mbili hajaongea. Siku nyingine baada ya wiki kama tatu hivi, naona message kaka imeingia. Anasema nimeonyeshwa nguo yako namba 001. Vuta hiyo. Iko kwa mchawi, iko ndani ya nyungu. Aya. Na kuna kobe yako juu yake. Tuma sadaka ya 310 ni kuombea nibadilishe. Nikamwambia ushike katika jina la Yesu, mpaka leo hajaituma.
Yaani watu wanapenda mambo ya kuwa hivyo. Watu wanadanganyika tu hivyo. Ah, manabii wa uongo wametokea duniani. Washindwe. Maandiko akasema jambo la ajabu na la kuchukiza. Tena la kuchukiza. Limetokea katika nchi hii. Katika nchi hii. Kwamba watu wamependa mambo ya kuwa vile wanayofikiria. Mwalimu wangu, ndio. Ujumbe ambao uko katika sehemu hii. Waamedi na wajeni. Ndio. Tumeona kwamba walivunja amri ya Mungu. Ndio. Amri ya kwanza ya Mungu inayosema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa sababu hiyo ufalme huu ukaondoka katika uso wa dunia. Ulipoondoka katika uso wa dunia, pakaingia ufalme wa tatu, ufalme wa Kigiriki. Danieli 8 mstari wake ni wa kwanza mwalimu wangu. Maandiko matakatifu kumzia Mungu yasema. Danieli 8 mstari wake ni wa kwanza. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza. Ndio. Maono yalinitokea mimi. Ndio. Naam. Ehe, mimi Danieli. Ndio. Baada ya hayo, yaliyonitokea hapo kwa kwanza. Ndio. Nami ndio naliona katika maono. Danieli anasema aliona katika maono. Ilitukia. Eh, nilipoona. Ndio. Nalikuwako huko Shushani Gomeni. Ndio. Katika wilaya ya Elamu. Ehe. Nikaona katika maono. Danieli anasema aliona katika maono. Nami nilikuwa karibu na mto Ulai. Alikuwa karibu na mto Ulai. Ndipo nikainua macho yangu nikaona. Danieli alipoangalia akaona macho yake, akainua macho yake akaona nini? Natazama. Natazama. Mbele ya mto, mbele ya mto alisimama kondoo mume. Danieli anasema aliona kondoo mume amesimama. Mwenye pembe mbili. Na alikuwa na pembe mbili. Na pembe zile mbili ndio zilikuwa ndefu. Zilikuwa ndefu. Lakini moja. Lakini moja. Lakini moja. Lakini moja. Ilikuwa ndefu kuliko ya pili. Moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili. Na ile iliyokuwa ndefu ndio zaidi ilikuwa ilizuka mwisho. Aha. Nikamuona huyo kondoo mume. Danieli anasema aliona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi. Akisukuma upande wa magharibi. Na upande wa kaskazini. Upande wa kaskazini. Na upande wa kusini. Wa kusini. Wala hakuna mnyama yeyote aweza kusimama mbele yake. Hakuna mnyama yeyote ambaye angeweza kusimama mbele ya huyo. Wala hakuna mnyama yeyote. Ndio. Awezaye kumpokonya. Hakuna mnyama yote angeweza kumpokonya mkononi mwake. Mkononi mwake. Lakini alitenda kama alivyopenda. Kondoo huyu alitenda alivyopenda mwenyewe. Mwenyewe akajitunza nafsi yake. Akajitukuza. Akajitukuza nafsi yake. Ndio. Ndio. Endelea. Endelea mtumishi. Haya, tani nasema nami nilipokuwa nikifikiri. Danieli alipokuwa akifikiri habari za huyo kondoo. Tazama beberu alitoka upande wa magharibi. Bado alikuwa anafikiria habari za huko ndo. Akaona beberu ametoka upande wa magharibi. Wa magharibi west. Ya. Ndio. Akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima. Ndio. Bila kuguza nchi. Alikuwa anapitia hapa kwa hewa hakuguza nchi. Alafu inasema na beberu yule. Ndio. Alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Naye akamwendea huyo kondoo mume. Huyo beberu akamwendea huyo kondoo mume. Mwenye pembe mbili. Mwenye zile pembe mbili. Ndiye muona akisimama karibu na mto. Ndio. Akashambulia. Akamshambulia. Akamshambulia. Kwa ghadhabu za nguvu zake. Ndio. Nikamuona akimkaribia kondoo mume. Ehe. Akamuonea hasira kali. Ndio. Akampiga kondoo mume. Akampiga huyo kondoo mume. Akazivunja pembe zake mbili. Akamvunja pembe zake mbili. Na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake. Ehe. Bali. Bali. Akamwangusha chini. Ndio. Akamkanyanga kanyanga. Ndio. Wala. Hey. Hapakuwapo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake. Soma. Na yule beberu akajitukuza sana. Huyu beberu akajitukuza sana. Na alipokuwa na nguvu. Alipokuwa na nguvu. Pembe ile kubwa ikavunjika. Hii pembe ile kubwa mashuhuri ikavunjika. Na badala yake. Badala yake. Zikazuka pembe nne. Zikazuka pembe nne. Mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbinguni. Ndio. Na katika moja pembe hizo. Ehe. Ilitokea pembe ndogo. Ndio. Iliyokuwa sana upande wa kusini. Haya maono ambayo ni msumbua Danieli. Kwanza kondoo mume mwenye pembe mbili na moja ilikuwa ndefu kuliko nyingine. Alafu anapoangalia
akaona beberu anakuja. Danieli akashangaa na kitu hiki ni kitu gani? Akataka kujua habari za huyu mnyama na pembe zake ilikuwa nini? Danieli 8 mstari wa 23 ilikuwa inakusimamia kitu gani? Nasema ndio 23 mwalimu. Eh. Inasema na wakati wa mwisho wa ufalme wao. Eh, kusoma 16. Mhm. 16 inasema 20. Eh. Yule kondoo mume uliyemuona. Danieli anaambiwa yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili. Hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi. Akaambiwa hiyo ndio falme za Umedi na Uajemi. Kwamba huu ufalme ni ule ufalme ambao tumekuwa tukiangalia wadogo ambao walikuwa na kujinua kama Mungu duniani ambao walikuwa ni ufalme wadogo. Danieli anapoonyeshwa anaonyeshwa kwa njia nyingine, akaambia hadi ufalme wa Medi na Ajemi. Alafu endelea mtumishi, nasema ndio ehe, na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uajemi, ni mfalme wa Uyunani. Mfalme wa Uyunani na ile pembe kubwa, mfalme wa Uyunani. Uyunani ni Greek ya mfalme wa Uyunani ama wa Greki. Alafu na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho ndio yake ni mfalme wa kwanza, ni mfalme wa kwanza aliyetawala ufalme huo wa Wamedi na ufalme wa Wayunani, mfalme wa kwanza. Ndio sababu unaona Uyunani unalinganishwa na mnyama huyu chui, mwalimu wangu, ndio ama kiuno cha shaba brass, ndio analinganishwa na ufalme uliotawala miaka 331 BC mpaka mwaka 168 BC, ndio utawala wa Wayunani, the Greek Empire. Ndio sababu unaona katika pembe hiyo ilipozuka ile kubwa palitoka tena pembe zingine nne zikatokea pale. Dio. Kwa hivyo anasimamia utawala huu, utawala wa Kigiriki ambao unasimamiwa na chui, mnyama chui. Dio. Na pembe hiyo, maandiko akasema pembe hiyo ndio iliona iliyokuwa mashauri ni mfalme wa kwanza, mfalme wa kwanza wa utawala huu, ambaye alikuwa anaitwa Alexander the Great, ambaye alitawala akiwa mdogo sana. Dio. Mfalme ambaye alikuwa na majeshi 47,000 47,000. Akapiga utawala wa Medi na Uajemi ambao ulikuwa na wanajeshi 1,000,000, akauangamiza. Ndio maana unaona uko na mabawa. Mabawa yanasimamia swiftness ama uharaka. Unaposoma kitabu cha Habakuki usome, Habakuki 1 mstari wa 6 mpaka na usome sasa tutasoma baadaye. Inasimamia uharaka. Yaani ilienda kwa haraka, swiftness, uharaka sana. Kwa hiyo mfalme huyo ambaye alikuwa anaitwa Alexander the Great, Alexander mkuu, akapiga utawala wa Medi na Uajemi akiwa na majeshi 47,000, Wamedi akiwa na majeshi 1,000,000, na akaangamiza na akatawala kama mfalme. Maandiko akasema alikuwa ni mfalme tena mwenye nguvu. Ndio maana unasikia anaitwa the great Alexander the King. Sijasikia kama kuna mwingine ameitwa great katika dunia hii, hakuna isipokuwa Alexander peke yake. Alexander alikuwa kijana hodari, alitawala kwa nguvu, tena alikuwa na ushujaa mwingi, Alexander the Great, mwalimu wangu. Ndio. Lakini kuna kitu ambacho kilifanyika. Kitu gani? Nasoma mstari Danieli. 11 mstari wake wa 2. Hebu soma pale tuangalie kitu kimoja. Katika ufalme huu hatutakaa sana, maana tunataka kufika mahali Mungu ambapo anatuelekeza tuelekee, mwalimu wangu. Nasema Danieli 11 mstari wake wa 2. Nasema nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli. Danieli akaambia nitakuonyesha yaliyo kweli. Tazama watasimama wafalme watatu katika Uajemi. Watasimama wafalme watatu katika Uajemi. Naye mfalme wa nne, mfalme ambaye atakuja wa nne, atakuwa tajiri kuliko hao wote. Atakuwa tajiri kuliko hao wengine watatu. Naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake. Atakapopata nguvu kwa utajiri wake, atawachochea wote juu ya ufalme wa Uyunani. Atawachochea wote juu ya ufalme wa Uyunani. Usikilize, endelea kusoma mwalimu wangu. Na mfalme hodari atasimama. Great, Alexander the Great. Mfalme hodari atasimama. Atakayetawala kwa mamlaka kubwa. Atatawala kwa mamlaka kubwa. Na atatenda apendavyo. Naye. Atakaposimama. Ufalme wake utavunjika. Sawa. Kama vile uliona yule beberu. Pembe yake ilivunjika. Na kugawanyika. Yaani ufalme wote utavunjika na kugawanyika. Sawa mwalimu wangu? Na kugawanyika. Utavunjika na kugawanyika katika pepo nne za mbinguni. Na kugawanyika katika pepo nne
za mbinguni, yani east, west, north and south. Yani utagawanyika, utavunjika na kugawanyika katika pepo nne za ulimwengu. Mfalme wao alipoingia, maliza mwalimu wangu, lakini hautakuwa na uzao wake. Maandiko akasema hautakuwa wa uzao wake, wala hautakuwa kama mamlaka yake ambayo aitawala kwa yeye. Hautakuwa kama vile mamlaka yake aliyokuwa tawala nayo itakuwa, kwa maana ufalme wake utangolewa hata kwa ajili ya wengine zaidi ya hao. Kwa hivyo mfalme huyo alipotawala na alikuwa na nguvu nyingi, mfalme wake akaingilia mambo ya usherati na mambo ya unywaji pombe, mwalimu wangu. Akawa mlevi, akawa mtu wa usherati, akawa ni mtu ambaye hawezi kuangalika katika dunia. Kwa hivyo mfalme huyo amekufa bila mtoto duniani. Kwa sababu gani? Aliingilia katika mambo ya usherati, mambo ya ulevi, mambo ya kufanya nini? Akawa ni mtu hoi hai, mtu ambaye jiweze. Mfalme akagonjeka, maana pombe ilikuja kumlemea. Watu wengi wanapokuja pombe nyingi, inaenda inaharibu mpaka maini. Unapata mtu ako na liver problem, ukiuliza unaambia kwa sababu ya kunywa pombe, kwa sababu ya kunywa sigara, kwa sababu ya kula mahoka, kwa sababu ya kula miraa kama mbuzi. Hiyo ni mambo ya majani ya mbuzi, ndio anakula vitu kama hiyo. Unapata mtu amekula, mwalimu wangu, hapa kwa mafura ameweka inakaa hivyo. Ndio taxi. Sasa taxi sija kubeba hadi. Lakini mtu ameweka, yaani imekaa huko. Mtu kimwangalia mdomo, akitema mate. Ah, yaani ni mbuzi amepita hapo ama namna gani? Ala? Watu wamegeuka. Watu wamechukua hadi vitu vilivyo safi. Wamekataa nazo. Wanachukua vitu vilivyo chafu. Waharibu nazo mwili wa Mungu. Mwalimu wangu. Ndio. Mungu ameweka mimea mizuri. Mungu ameweka mboga. Ameweka kabeji, ameweka sukuma, vitunguu, spinachi, nyanya, managu, terere, hiyo yote. Mtu anaacha hiyo, anaenda kula tumbako, anakula mogoka, na huyo mtu unasikia anasema niko sawa. Sawa gani? Kwa sababu unaona mtu kama huyo. Niliwahi ona mmoja, mwalimu wangu, anaendesha pikipiki, vumbi iko, lakini macho inakaa kama globe ya gari hivi. Afungi, ile vumbi haisikii kwa macho. Kwa sababu gani? Madhara ya mogoka na miraa. Mtu anaweza kaa usiku kucha, unasikia tunachana. Kuchana si kuchana nywele. Mtu amekaa hapa. Ala? Ana pikipiki. Mtu akienda kwa chumba cha wangwana, kile chumba. Anakaa kama vile unaona zebra. Ukitembea kusonana vile zebra ameacha mambo hapo. Mtu akienda hiko kama zebra. Wapo na adimu mili ya, yaani mwili wako ni hekalu takatifu la Mungu. Lakini watu wanaharibu kwa sababu ya raha hapa duniani. Kijana huyu aliingia kwa vitu kama hivyo. Ndio. Badala ya kumtukuza Mungu, akaangalia hiyo. Unaona mtu anavuta paka sigara. Mtu anavuta paka tumzima kwa siku. Ah. Akipita hapo nadhani ni kama chimu nimepita. Maana anaacha harufu iko hapo, nasikia ule ni mvutaji wa sigara. Ni kama rafiki. Sasa ni ile mzee. Watu wanaharibu bili yao kwa sababu ya ulaji mbaya na unywaji mbaya. Na mambo mengi ambayo yanafanyika ambao Mungu hataki watu wakuwa hapo. Watu wanakula tumbako, mwalimu wangu, inaitwa wakamba wanaita mbaki. Hata wakikuyu ni mbaki. Mbaki. Unaona mtu amechukua kitu kale kadi ile gamba ya ndizi. Inaitwa rutundu. Anafunga hapa na anafunga hapa chini. Ndio. Ile ni kitu ya maana kuliko simu. Akifunga anaweka kwa mfuko, anatembea. Akifika mahali unaona amechukua. Anaweka hapo kwa udongo. Atembea, loko hii. Nasiraji. Sisi ndo sana. Ala. Wengine anapiga naye kwa bakua. Ah, unasikia anapiga chavi hapo kama tarubele. Maandiko anasema kwa nini uchukue pesa yako kununua kitu ambacho si chakula. Si chakula. Kuingilia nasa za dunia. Unaona mahali miraa iko na mgonga na pombe na sigara, hauwezi pata Mungu hapo. Hata yule malaika ambaye guardian yake mwalimu wangu, ndio huwa ingii sehemu kama hiyo. Unajua kila mwanadamu ako na malaika wawili. Kuna recording yake na guardian yake. Guardian yake yeye ni wa kukuangalia umefanya nini, anaandika. Umetubu au hujatubu? Anapeleka report. Hiyo ni recording yake. Huyo ni recording yake. Anapeleka report. Tena yuko nayo hapo kuangalia. Oh, ametubu, hajatubu, vitabu vinawekwa pale, bado unazidi kuangaliwa. Guardian angel ni wa kukuangalia mahali unapita. Kama umetoka kwa ujumbe kama huu, mwalimu wangu, umetoka kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, hata ukipita pale chini, fisi anapita kando huko. Ndio.
Mimi mara nyingi tunahubiri Kitengela kule. Nikiteremka na teremka na torch, napiga torch nikiwa pale juu, pale kwa tunnel. Ndio. Inamulika pale kwa mto. Naziwa torch. Na paka kwangu nyumbani, hakuna kitu napata nacho. Napata mtu kangaruo hapo chini, sungura, zebra, wanyama ambao wanaweza kukudhuru. Kwa sababu gani? Guardian yetu yuko nawe. Lakini kama ni mvuta sigara, pombe, bangi kama Rastafarian, marasta. Unajua nabii wanaamini sana bangi. Ndio. Wanaita holy weed. Holy weed. Bangi. Unakaa nayo? Ukienda kuingia mahali unavuta bangi ama unakuja pombe ama unavaa nini? Anaenda muacha. Anakaa hapa nje anakuangalia vile huko. Ndio unasikia mtu ameenda akiwa sawa, akitoka amepigwa chupa ya hapa. Kwa nini? Malaika akuhakua. Malaika mlinzi. Kijana yule akaingia mambo kama hayo. Na siku moja alipokuwa ako kwa kitanda amegonjeka. Maana madhara yalionekana katika mwili wake. Alipokuwa kwenye kitanda karibu anakufa. Walinzi wake wakamuuliza wale askari wake, mfalme tunaona unakufa. Tunaona kabisa upone. Unajua saa zingine ni vizuri kuambia mtu ukweli. Kweli. Bwana atuone ukipona. Mm-hmm. Sasa wewe acha kuhubiri mapema hapo, upeane mali yako ihubiri ujumbe. Tunaona unaenda. Mm-hmm. Wakamwambia bwana tunaona unakufa. Sasa ukifa ni nani atakayetawala ufalme? Mm-hmm. Yeye kwa jeuri akawaambia, si mimi nilichukua utawala kwa nguvu? Tuliona ukichukua. Atakaye shida atawale. Vita ikazuka. Ikaanza. Watu wakapigana. Wakapigana. Wakapigana wenyewe kwa wenyewe. Vita vya ndani. Wakakuja wakabaki majemadari wanne. Seleucus, Ptolemy, mwingine anaitwa Cassander na Lysimachus. Wakabaki watawala wanne. Wakasema sisi ndio tutakao utawala huu. Sisi hakuna haja tupigane. Wacha wewe gawa aende huku, wewe aende huku, aende huko. Ndio unaona Ptolemy akachukua pande hii ya North Africa. Seleucus akachukua pande ile. Cassander akachukua hapa na Lysimachus akachukua hapa. Utawala huu ukaisha katika dunia mbali wangu. Tukaachiwa magofu tu, ukienda kama Egypt utapata Alexandria, mahali alikuwa ametawala. Ukienda sijui Britain utapata Alexander huko. Ukienda wapi kuna Alexander? Ukienda wapi? Yaani maeneo ambayo mfalme huyu alikuwa ameshika. Utawala wa Medina wa Wayunani. Watu walikataa amri za Mwenyezi Mungu, wakaingilia mambo mengine. Wakati utalewa sana, wakati utavuta sigara sana, utasahau amri za Mwenyezi Mungu. 31 mstari wa kwanza kitabu cha Methali. Methali 31, the book of Proverbs. Yeah. 31 mstari wa kwanza unapoteremka. Nasema maandiko. Tawala hizi zote kuanzia Babeli, Wamedi na Wajemi na Wagiriki walikuwa na tabia moja ambayo inalingana. One common characteristic to mwalimu wangu. Gani? Ya kukataa na kuvunja amri za Mwenyezi Mungu. Sasa maandiko usikie. Nasema, ndio. Maneno ya mfalme Lemueli. Maneno ya mfalme Lemueli. Mausia aliyofundishwa na mama yake. Mausia ambaye Lemueli alifundishwa na mama yake. Nasema ni nani? Ni nini mwanangu? Na unajua Lemueli alikuwa ni mfalme. Ndio. Mama yake akamwambia, sikiza kijana wangu, wewe ni mfalme. Kitu ambacho hata sisi wazazi tuko hapa. Hata wazazi ambao unasikia kwa nyumbani, utakuja kuwajibika. Kivipi? Usipochukua charge ya kuangalia watoto wako. Ndio. Unaona mtoto wako vile anavyofanya. Unaona mtoto akai vizuri, lakini unamwencourage. Toto, mami, daddy fanya hivi. Huyo si mama yako. Hapana, mama yako yuko. Huyo si baba yako. Huyo ni mtoto wako. Unaona mtoto ameenda, amekwara gari ya mtu. Anakwara, unamwambia toto, daddy nini unafanya? Pole, ondoka. Pole taratibu gari. Maandiko akasema mtoto umleavyo ndivyo atakavyokuwa. Ndio. Tena maandiko akasema usimnyime mtoto kiboko. Ndio. Na ndio sababu unaona wakati kiboko kimeondolewa paka kwa mashule mwalimu wangu, ndio saa hii mashule zinachomwa. Sai, ndio mashule zinachomwa kwa sababu gani? Kiboko iliondolewa. Children's right. Kwa Biblia kuna children's right? Hakuna. Kwa Biblia ni mtoto mulee kulingana na neno la Mungu. Nasema. Angalia Mungu anasema hivi, anafuata hapa kaa hivi. Mwalimu wao. Ndio. Soma mwalimu. Maneno ya Lemueli. Maneno ya Lemueli. Tunatafuta ile ya watoto kwa sababu inasema katika mawazo ya mtoto kuna ujinga mwingi. Watasoma 22:6. Naenda kusomea. Sawa, sasa tusome 31:2 sasa niko mbili. Ni nini mwanangu? Ni nini mwanangu? Tena ni nini? Mwana wa tumbo langu. Sawa. Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako. Mfalme Lemueli akaambiwa na mama yake,
usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wala wawaharibio wafalme, wala moyo wako usiwapatia wale wawaharibio ufalme. Ewe la mweli, ewe la mweli, kunywa mvinyo mama wafai wafalme. Mama ya mfalme le mweli akamwambia, sikiza mwanangu, wewe mfalme ndio kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Ndio endelea, hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme, wala haifai wakuu. Wakuu wanaambia mzee wa kijiji, ndio anakuja sister chief, chief ndio wote. Haiwapati wakuu waseme nini, wakunywe kileo. Biblia inakataa. Kama unataka kuwa mkuu, unataka kutawala, epukana kileo, epukana pombe. Biblia inasema haifai wakuu, hawafai wakuu waseme, haifai wakuu waseme. Ki wapi kileo, ki wapi kileo? Haiwapasi kabisa. Wasije wakanywa na kusahau sheria. Usikie, wasije wakanywa na kusahau sheria, na kusahau sheria. Kwa sababu unaona watu wamekunywa, wame ni watawala, wameingia kwa mambo ya ulevi, wameingia kwa nini? Baadaye unasikia hata kwa mwanaume si dhambi. Mungu amekataa vitu kama hiyo. Maana amekataa amri za Mungu, wamekataa sheria za Mungu. Kwa sababu gani? Macho yao yanaona mambo mageni. 23 soma mstari wake ni 22 kitabu cha Mithali mwalimu wangu. 23:22. Yaani mwanadamu uepukane na vitu kama hivyo. Huyo mvinyo wa kuwafai wafalme, wala ifai wakuu waseme kiwapi kileo, kiwapi nini? Haiwapasi watu kusema vitu kama hiyo. Sasa mwalimu inasema ndio 23:22. Eh, msikilize baba yako aliyekuzaa. Soma 18. 18. Eh, 23. 23:18. Soma hapo. 23:18. Eh? Haya, inasema 23:18, inasema maandiko matakatifu inasemaje? Inunue kweli. Ah, si hapo. Si hapo. 18:23. 23. Ulikuwa unasomea 18. Naongea kuhusu nini mwalimu? Mvinyo. Kwa mvinyo. Eh, mvinyo ni haki ama? Ah, sio mvinyo ni haki. Mhm. Hapo 23:29. Barikiwa. 29 inasema? Eh, ni nani apigaye yoe? Ndio hiyo nilikuwa natafuta. Maandiko yanauliza, ni nani apigaye yoe? Ni nani aliaye? Ole. Ni nani ambaye analia ole? Ni nani mwenye uombi? Ni nani mwenye ugonjwa ambao huna sababu? Ni nani mwenye mguno? Ehe. Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Huyu mtu kimwangalia amepiga ngumi uso. Ako na uso hapo umechubuka, lakini ajui imetokea wapi. Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Nani? Eh? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakao sana kwenye mvinyo. Maandiko yanasema ni wale wakao sana kwenye mvinyo. Waendao kutafuta divai, waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Ndio. Usitazame mvinyo iwapo ni mnyekundu. Maandiko yanasema usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu. Litiapo bilauri rangi yake. Litiapo bilauri rangi yake. Ishukapo taratibu. Ishukapo taratibu pia imara kama simba. Ehe, mwisho wake huuma kama nyoka. Maandiko yanasema mwisho wake huuma kama nyoka. Uchoma kama fila. Fila ni scorpion. Mwisho wake uchoma kama scorpion. Ehe. Unasikia uchungu 24 hours. Inachoma kama fira, alafu macho yako yataona mambo mageni. Macho ya mlevi yanaona mambo mageni, na moyo wako utaona yaliyopotoka. Na kwa sababu unaona moyo wako utaona yaliyopotoka, macho yanaona mambo mageni. Mlevi hata akija hapa akiangalia nje haoni watu, anaona vichaka. Kwa sababu unaona mlevi anaweza kuja akojea hapa. Kwa sababu gani? Akiangalia anaona hii bush. Haoni watu hapa. Mungu akasema usitazame. Inauma kama nyoka. Na inachoma kama fira. Endelea na andiko mwalimu. Nasema naam. Ndio. Utakuwa kama alalaye katikati ya bahari. Utakuwa kama alalaye katikati ya bahari. Au kama yeye asinziaye juu ya mlagoti. Ehe. Yaani ukiwa uko juu ya kikiki alafu unalala, utaanguka. Ehe. Utasema, "Eh, wamenichapa wala sikuumia." Utakuwa unasikia unasema wamenipiga lakini sijaumia. Wamenipiga wala sina habari. Naenda kwangu maana ni kwangu na si kwako saa hiyo. Umepatia ulinde hapo. Ni kwangu mimi naenda kwa vile nataka. Eh! Ni kwa sababu ni pombe. Anasema mimi naendelea kusema. Eh, nitaamka lini? Ah, anasema nitaamka lini? Nitazidi kuitafuta. Nitazidi kuitafuta tena. Akiamka asubuhi anasema naenda kutoa lock. Ehe, ndio hiyo. Lazima, alipo lazima. Sitakunywa tena. Wewe umetupatia habari yako hapo mchana walipo hapo. Anasema hata ndio kamwisho. Ehe. Lakini tena kesho unaenda kuchukua. Hata ndio kamwisho. Ehe. Ah, panahitaji neema ya Mungu. Ndio. Unasema mimi sitakunywa tena. Kabisa sitakunywa. Acha nitoe lock. Mimi kabisa sitakunywa hiki kitu bali.
Lakini kesho tunaenda tutoe lock. Sio kukunywa, tunaenda kutoa lock. Atuende kukunywa usikie. Tunaenda kutoa nini? Lock. Ukienda ukienda huko unalokiwa. Ka! Ukirudi una kitu. Mtu alienda kuchukua lock mwalimu wangu. Ndio. Anasema acha niingie hapa nitoe nitoe lock tu maana niko na pesa hizi ni za ni loan tumetaka kupeleka mtoto shuleni. Ndio. Acha niingie tu nitoe lock. Akiingia pale ndani akiangalia wale wa mama wanafanya huko ndani. Mm-hmm. Anaona hao wote ni wagonjwa ukimwi hao. Hao faiku mm-hmm. karibu na mimi. Mm-hmm. Akiingia huko ndani, sema nipatie moja nitoe lock. Mm-hmm. Akikuja hivi. Biblia inasema mvinyo ukiache. Ndio. Akinywa hivi kitaramuka, pa macho inafunguka. Anaona ah, hao wote wanaweza kuwa wake zangu hao. Mtu anakuja, alienda. Mbona mnaliangalia? Unajua nini na pesa? Ah, wanaonijua hao kumbe jamaa na pesa. Pewa kila mmoja. Kila mmoja apewe yake. Pewa kila unataka. Watu watakuuja. Akimaliza hapo anaingia kwa lodge hapo juu. Yule kahaba anachukua pesa zote. Mzee akiamka asubuhi hana kitu. Ataenda kuambia jamaa na ni room. Unajua nilienda nikalala kwa lodge hapa. Mzee anaanza kutunga visanga hapo. Hapo hapo. Eh, akifika kwa gate anaanza kufanya tease pressa. Mama anakuja amejishika hivi. Unajua mama nani hata amejishika hivi. Mzee ulitala hapo, nataka niambie. Niambie wewe, shukuru Mungu sana. Mungu ambaye unaomba ni wa maana. Nilikutana watu 10, nikawapiga karate, walinichukua pesa lakini niliwapiga wote. Mzee anaambia, mama anajua umenidanganya tu. Pande ya haki ndio. Maandiko yanasema macho yako ataona mambo mageni. Ndio. Kijana wake akaingia katika ulevi. Na kaishia pale. Na utawala ukaishia pale. Ndio. Utawala huu unileta mambo mengi katika dunia bali wangu. Ndio. Mambo mengi ambayo yanafanyika paka saa hii unasikia Olympic Games zilianza na utawala huu. Uh-huh. Ambao Olympic Games lazima wainue mwenge wa Mungu wa Wagiriki. Ndio. Lazima inuliwe. Unaona wakati Olympic Games inakaribia kufika ama World Cup mwalimu inakaribia kuna kikombe kinawekwa kwa ndege. Ndio. Wewe umeweka na ndege? Hapana. Lakini kikombe kinapandishwa ndege, kinazunguka dunia nzima. Uwezo kashika kikombe hicho. Kwa sababu gani? Mungu anafanya kazi. Mungu wa Wagiriki anafanya kazi. Lazima kitembezwe kila sehemu. Yaani ukienda pale mtu anapiga selfie akiwa hapa kikombe kiko Kitengela. Anasema unaona nimepigwa na kikombe na hata kionekani selfie. Uwezo kakaribia kikombe kinalindwa na GSU. Wako hapa na mashini gani? Na hata GSU mwenyewe zikaribia. Maana kuna walinzi wengine wako hapo. Bila sikaribie, Mungu wa hawa anainuliwa. Yaani Olympic Games. Je, sababu unaona Olympic Games ikianza, lazima mwenge uinuliwe. Watu waimbe, warukeruke wakiwa uchi, wafanye mambo mengi. Yaani wakuwe tu hivyo hivyo. Ah, vitu vya hatari sana. Ndio. Ikalete katika dunia mambo kama hayo, mambo ya michezo. Marathon kukimbia, watu wanakimbia wakiwa uchi, maana kuna ngombe ba. Hakuna. Watu wanakimbia wakiwa uchi, wanaume wanavaa tuvinyasa tunafika hapa. Wamama wanakimbia wamevaa kakuwa kandani. Mtu anakaa masaa mawili ako barabarani, anashangiliwa na wazungu. Angalia vile anakimbia. Masaa mawili. 2 hours. Inaitwa marathon. Marathon. Kwa sababu Mungu huyu kwa anatolewa kafara. Lazima mkimbie mkiwa uchi. Wanakimbia dunia nzima huko. Sijasema usikimbie. Ukienda kununua kitu kwa duka kimbia. Lakini sijasema ile ingine huko. Maana hiyo hapo unakimbia. Mungu wa hawa wakaleta mambo mengi, mambo ya masomo. Mambo ya inaitwa ni psychology, human psychology. Ndio. Unasikia mimi nimesomea human psychology. Mm-hmm. Naweza nikakusoma vile ulivyo. Uongo. Hakuna mtu anaweza soma mawazo yako. Maandiko yanasema Mungu peke yake ndiye anaweza soma mawazo yako. Mm-hmm. Watu wanasema mtu unaenda kutibiwa, atunaenda kwa psychiatrist, unakaa hapo. Niambie ulikuwa umelipa 10,000 ama 100,000 utibiwe, lakini wewe ndio unajitibu. Ulikuwa unaona aje? Mimi nilikuwa naona hivyo, anajua. Oh, amesema hivi nitamwambia afanye hivi. Mwenyewe unajitibu na pesa zimeenda. Hawa ndio walileta mambo kama hayo. Psychology. Psychiatrist. Sijui nini. Mambo ya madawa. Mambo ya hospitali mwalimu wangu. Ndio. Ati mtu unapata mtu ni madawa tu, madawa ya kawaida, aloe vera. Mhm. Ama mwarobaini. Ndio. Dawa nyingine ya kienyeji inaitwa namna gani? Si hata hapa kuna miti mingi. Iko hapa. Mm-hmm. Lakini aloe vera utapatiwa jina la hawa. Uchangai ni dawa gani? Kama la sakawa queen. Ah. Ni dawa gani hiyo? Hiyo paka ukue prescribed na daktari.
kabla na flauto. Na ukienda hapa utaichukua tu hapa ni aloe vera. Ya hawa, hawa. Naitwa Wagiriki. Ukienda kwa daktari anakuandikia vitu nyingi na anajua ni kitu inakuuma tu. Au eti ati uko mgonjwa. Anakuandikia vitu na handwriting ambayo huwezi soma. Anaweka tu times juu nini, pero kuna nini. Umelipa 5000, ukimaliza anakupatia panadol unaenda nyumbani. Ukienda nyumbani wewe ni bara ndo na ripa bili imeisha. Unapatiwa dawa dose. Na ni bara ndo umepewa. Biliton. Wagiriki. Hawa. Wagiriki. Walete mambo paka ya mpira Manchester United Arsenal. Ndio. Watu wanakimbizana na mpira. Ngozi iliyo wamba, ngozi ya ng'ombe tu. Watu 12. 12 huku, 12 huku. Tena watu wenye akili timamu. Mtu ako na familia nyumbani na watoto. Wanashangilia wakimuona kwa mkoa vile anakimzana na mpira dakika 90. Na kuna mwingine huwa anatai mwe mpira kwa chuma mbili. Ameshika hiyo mpira. Tunacheza na shetani. Shetani bwana si kijana wa jana. Ya watu wameamini hiyo vitu kabisa. Mpira hapo ana bet. Arsenal. Sio unachukia Arsenal inaitwa Manchester inaitwa Red Devils. Mashetani wekundu. Na hata mtu angalia kaona hapa nimechezewa. Watu wameingizwa katika vitu kama hivyo. Wakaamini vitu kama hivi mwalimu wangu. Vile tokana ufalme wa Wagiriki. Lakini ufalme huu ukakuja ukaangamizwa na ukatokea katika dunia. Mwalimu wangu, ndio. Danieli 8:23 soma. 23 Danieli 8. Barikiwa. 8:23 Danieli. Namzidi kutuombea sana maana shetani anajaribu kujiinua sana, mtuombee sana wapendwa. Maana shetani amejaribu kupiga mkutano huu sana. Lakini mkiwa nyumbani mtuombee sana. Soma mwalimu. Nasema 23. Ndio. Na wakati wa mwisho wa falme wao, wakati wa mwisho wa falme hao, wakosao watakapotimia. Ndio. Mfalme mwenye uso mkali, mfalme mwenye uso mkali, afahamue mafumbo, mfalme mwenye uso mkali, afahamue mafumbo, atasimama. Mfalme mwenye uso mkali, afahamue mafumbo, atasimama. Tunaingia katika kitabu cha Danieli, sura yake ni ya 7, mstari wake ni wa 7. Hebu soma hapo mwalimu wangu. 7:7 inasema maandiko matakatifu. Danieli 7:7 inasema. Baadaye ndio nikaona katika jonzi ya usiku. Danieli akasema aliona katika jonzi ya usiku. Natazama ndio mnyama wanne. Akaona mnyama wanne mwenye kutisha. Tena alikuwa mwenye kutisha. Mwenye nguvu. Alikuwa na nguvu. Mwenye uwezo mwingi. Alikuwa na uwezo mwingi. Naye alikuwa na meno ya chuma. Huyo mnyama alikuwa na meno ya chuma. Makubwa sana. Ndio. Alikula na kuvunja vipande vipande. Ehe. Na kuyakanyanga mabaki kwa miguu yake. Sawa. Na umbo lake, unyama huyu umbo lake lilikuwa mbali sana ama mbali kabisa na wale wa kwanza. Alafu naye alikuwa na pembe 10. Danieli akaona alikuwa na pembe 10 mnyama huyu. Ndio. Soma mwalimu. Nikaziangalia sana pembe zake. Danieli akaangalia sana pembe zake. Tazama. Tazama. Pembe nyingine ikazuka kati yao. Akaona pembe nyingine ikizuka kati yao. Na ilikuwa ndogo. Pembe hii ilikuwa ndogo. Ambaye mbele yake ehe pembe tatu za katika zile za kwanza zikangolewa kabisa. Alafu tazama. Ndio. Katika pembe hiyo. Katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu. Alafu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Hapo tunakuja kuanzia hapo siku ya kesho wapendwa. Mungu anapozidi kutoa ujumbe wake. Maana Mungu anataka watu wake wapate kuelewa ujumbe wa wakati na ujumbe ambao ni wa kuokoa mioyo katika nyakati hizi tunazoishi mwisho. Maana historia ya dunia inazidi kufungwa taratibu wapendwa. Na hatufai kuchukulia jambo lolote kwa mzaa. Tukasema tutakuwepo kesho, mwaka ujao, nini? Hakuna mtu anajua. Tujiweke tayari wakati wowote mwana wa Mungu anaweza akateremka duniani mwalimu wangu. Ndio. Na swali ambalo la msingi unaweza kujiuliza, je, wakati Kristo atakaporejesha ufalme wake, mimi nitaurudi ufalme huo ama itakuwa namna gani? Kwa hivyo tujiandae sote kwa ajili ya kusikiliza ujumbe wake. Mahali ambapo tumefika ndipo tunahitaji maombi mengi zaidi. Ndio. Mahali tumefika sasa. Sasa si kule tumetoka kuanzia kesho. Hapa tumefika ndio tunahitaji maombi mengi zaidi. Na hata ukiwa na marafiki nyumbani waalike wakuje kusikia ujumbe huu. Maana ujui lini mwisho utakaosikia tena ujumbe kama huu. Kwa hivyo ujumbe utakuwepo kwenye viwanja kuanzia mida ya 10:30 nafikiri. Ndio. Watu wapate kusikia ujumbe Bible study.
Tukimaliza pale tunasikia, tunaingia katika ujumbe huu, watu wapate kusikia ujumbe ambao ni wa wakati. Kuanzia kesho hapa tumefika ndio mahali ambapo tunasema crucial zaidi. Mahali ambapo watu wanahitaji kuchukua kwa makini sana. Kwa hivyo Mungu atulinde, Mungu atuongoze. Naomba tusimame tumalize kwa ombi tunapo fungasha virago tukijiandaa kwa ajili ya siku ya kesho. Bwana ni mwema, Bwana amekuwa pamoja nasi. Na tunajili kuomba Mungu atuongoze, Mungu atulinde, atuhifadhi ili tuweze kukutana siku tena ya kesho. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sifa na shukrani ni zako siku zote. Maana unazidi kuwa pamoja nasi katika viwanja hivi. Na wala hujampatia shetani nafasi ya kutawala mkutano huu. Maana Kristo umekusudia watoto wako wa sehemu hii ya Estonia wapate kusikia sauti yako na ujumbe huu ambao umewaandalia watoto wako. Tunakuomba Bwana kwa unyenyekevu mkubwa. Saidia watoto wako wakubwa kwa wadogo. Walio manyumbani na hata walioko hapa. Na hata wanaotazama kupitia kwa YouTube. Mahali popote walipo, Bwana zidi kutamalaki katika maisha yao, zidi kuwaonekania, zidi kuwashughulikia sawa sawa na mapenzi yako. Bwana kuwa pamoja nasi, ikikupendeza tukuweze kutana siku ya kesho, hatutasahau kulishukuru na kulihimidi jina lako. Zaidi ya yote Bwana, linda watumishi wako, linda vyombo hivi vinavyotangaza ujumbe wako. Bwana vifunike pamoja na watumishi wako kwa damu yako, ili Bwana vipate kutoa sauti. Na watumishi wako wazidi kupaza sauti kwa nguvu wakitangaza ujumbe wako. Mapenzi ya kuatimizwa jioni hii ni katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na hata kuamini. Amen. Barikiwe sana. Tukutane siku ya kesho.